kila siku baba wa rehema, wewe baba wa rehema, uwe mwema baba wa rehema, tuone mkono wako Bwana. Wakati huu Bwana, pita katikati yetu Bwana, na Jehova mwenza yote pitapo katikati yetu Bwana, utazame kila aliyepo katika eneo hili, tazama wote wanaotupatia kutoka maeneo tofauti tofauti, na umbali isiwe kikwazo baba wa rehema, ya baba wa rehema wewe kugusa maisha yao, gusa baba wa rehema taifa hili baba takatifu, gusa viongozi wetu baba wa rehema kuanzia kwa rais baba mpaka ngazi ya chini, gusa makanisa yote, gusa viongozi wote wa makanisa, gusa mwili wako Jehova, kwa wakati tulio nayo ambayo baba adui shetani baba wa rehema amefunga baba wa rehema kazi yako baba isipate kwenda mbele, na Jehova mwezi wa yote, tazama watu wako uliofanya kwa mfano na sura yako Bwana, wasipotee Bwana, tazama wanaedanganya watu wako, tazama wanaekwenda kinyume na injili, tazama wanaedidimiza injili, tazama baba wanaefunika injili, na Jehova mwezi wa yote, tazama watu wako Bwana, gusa watu wako Bwana, gusa watu wako Bwana, ni watu hao baba wa rehema iliyofanywa kaumba dunia baba na vyote vijazavyo, maana ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kufanya baba watu wako, nami natukuza jina lako Bwana, kwa kuwa jina lako limetukuka kuliko majina yote, na Bwana tuko baba wa rehema mbele zako baba wa rehema, na baba tunakukaribisha sasa uende mbele zetu, maana kama ulivyomwagiza Yoshua ya kuwa hakika yake umetia hai katika mkono wake, na ukimwambia achukue wanajeshi wote, na hakika yake asifadhaike moyoni mwake, na aende katika hai, aweke baba wa uteaji baba upande wa baba wa rehema magharibi, na baba yeye akijitokeza mbele na kwenda kuwavuta baba wale wa hai na kuwatoa katika mji wao, na mji kupata kuteketezwa kwa moto, nami natukuza jina lako, maana haya maisha yetu ipatekezwa na baba, tuko tayari kutoa nyara za hai, na katika jina la Yoshua, na mtu mmoja aseme amen. Basi weka kwanza mikono yako pamoja kwa ajili ya Yoshua, na kuomba kae katika kwa Mungu. Tuko kwenye kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua ama Yeshua, kitabu cha sita kwenye Biblia yenye vitabu 66. Na kusema Biblia yenye vitabu 66 ni Biblia ya Waprotestant. Biblia yenye Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Na Agano la Kale kigawanywa katika sehemu kuu tano. Sehemu ya kwanza ikiwa ni vitabu vya sheria, vitabu vitano vya kwanza, na sehemu ya pili ikiwa ni vitabu vya kihistoria, vitabu 13 vinavyofuata, na sehemu ya tatu ikiwa ni vitabu vya hekima, na vikiwa vitabu vitano, na sehemu ya nne ikiwa ni vitabu vitano vya manabii wakubwa, na sehemu ya mwisho kwenye Agano la Kale ni vitabu 12 ya manabii wadogo. Agano Jipya ikiwa imegawanywa katika sehemu kuu tatu, na hiyo sehemu kuu tatu ikiwakilisha vitabu vya Injili vitano vya kwanza, na vitabu 13 vilivyoandikwa na mtume Paulo, na vitabu 9 vilivyoandikwa na waandishi wengine. Sasa kitabu cha Yoshua ni kitabu kilichoandikwa na Yoshua, na sehemu ya mwisho ambayo ni mistari michache katika sura ya 24 imeandikwa na Finehasi mwana wa Eleazari, ama kuhani mkuu wa taifa Israeli, maana wa Eleazari ni Finehasi ndiye aliyekuja kuchukua nafasi ya ukuhani mkuu
na bila shaka kitabu hicho kinayo sura 24 na kitabu hicho kinahusu wana wa Israeli kuvuka maandalizi na kuvuka mto Yordani kuingia Kanaani na kufanya upya agano na Mungu kwa tohara na pasaka ya kwanza katika nchi ya kisha utekaji kwa nchi ya Kanaani ikianza na mji uliokuwa ni ngome ya kutisha mji wa Yeriko kama tulipokuona kwenye sura ya 6 kitabu cha Yoshua na hatimaye walipotoka mashariki wakaingia katika mji uliopo mashariki ambao ni mji wa Yeriko baada ya hapo wakaingia waliingia katika mji uliopo katikati ya Kanaani iliyokuwa ni Hai pamoja na Betheli hatimaye wakawa wameigawanya nchi ya Kanaani katikati wakitenganisha kaskazini na kusini ili majeshi ya kaskazini na kusini yasipate kuunganika na baada ya utekaji wa katikati na magharibi mpasi ilitekwa kusini na kumalizwa utekaji kwa kuteka kaskazini ambayo ni sura 11 na 12 sasa baada ya kuteka mji uliokuwa na nguvu kuliko miji yote kama tulivyoona Jumapili iliyopita kilichofuata ni mji mdogo wa Hai uliopo katikati na watakatifu wa Bwana mara nyingi kwenye maisha tunakumbana na mambo mazito kwenye maisha lakini baada ya kukumbana na mambo mazito huwa tunaanza sasa angalau kuanza kutulia kudhani ya kuwa kazi imeisha. Wacha nikwambie baada ya kuanguka kwa Yeriko wana wa Israeli wakituma wapelelezi kupeleleza nchi ya Hai. Hai ilikuwa ni magharibi wa mji wa Yeriko. Sasa walipotumwa wapelelezi, wapelelezi wakaipeleleza nchi ile. Wao hawakupeleleza walipeleleza na walipoipeleleza ile nchi wakaona ya kuwa ni nchi ndogo sana. Wakarejesha taarifa ya kuwa wasitabishwe watu bali wachaguliwe watu 2000 ama 3000 ili waende wakaipige Hai. Sasa watakatifu wa Bwana ilikuwa nyepesi kuiteka Hai, kuteka Yeriko kuliko kuteka Hai. Ni kazi ngumu sana kushinda matatizo madogo madogo yanayokabili yako kuliko kushinda matatizo makubwa makubwa kwenye maisha. Mambo madogo kwenye maisha ambao watu wanapuuzia ndiyo yaliyochelewesha hatua za watu kutimia, yaliyochelewesha maisha ya watu kwenda kwenye hatima. Ni mambo madogo ambayo ukiona kama hayana maana, unaona, kwa mfano kama jambo linalohusu pande wa kwa mama, huwezi kusema kwa ina nguvu kwako mama, sema wewe ni wa ukoo wa baba. Lakini sikilize, wewe una muunganiko na ukoo wa mama, wewe una muunganiko na pande zote za familia yako. Ndio maana nasema hivi, mambo ambayo ni machache ama madogo kwako ndio mambo yaliyozuia maisha na njia yako. Lakini sasa watakatifu wa twende tukaone sasa mji wa Hai. Naomba kwenye mafahamu yako, hebu tazama eneo lililobaki baada ya kuanguka ukuta wa Yeriko. Ipo eneo ambayo hata wao naiona kuwa si haina maana sana, lakini angalau inaleta vikwazo kwenye maisha. Hebu ichukulie kama mji wa Hai. Alafu naomba tunapofikia kwenye habari za kuomba, omba kwa bidii, maana wakati wa kuomba kwa pamoja, mimi naomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya jamaa zangu. Wewe unaomba kwa ajili yako na kwa ajili ya jamaa zako. Sasa hebu sasa twende sasa, maana utekaji wa Hai ni utekaji wa katikati ya Kanaani. Utekaji wa Hai ni utekaji wa sehemu ambayo ni ya katikati katika eneo la maisha yako, na ni eneo muhimu sana kwa sababu watu wa Mungu, katikati yetu ni wapi? Umewahi kusikia ikitajwa ya kuwa mwili, roho na nini, na nafsi
nafsi. So roho yako, roho yako bila shaka ichukulie kuwa ndio hai, alafu leo uone kitakachotokea, maana roho yako ni wewe mwenyewe. Mambo yanayohusu mapato yako, yanayohusu afya yako, yanayohusu uzima wako, bila shaka yanao muunganiko na roho yako moja kwa moja, maana wewe ni roho. Nisikie haleluya. Sasa hebu sasa kitabu cha Yoshua sura ya 6, sura ya 6 ni kutekwa na kuangamizwa kwa mji mdogo wa Hai. Lakini ni baada ya kuondolewa dhambi katikati ya wana wa Israeli. Unakumbuka sura ya 7 ya kuwa baada ya kushindwa Yeriko, wapelelezi wakitumwa kwenda Hai wakileta taarifa ya watumwa watu wachache. Hao watu elfu tatu walivyotumwa walipigwa vibaya mno, na walivyopigwa wakageuzia maadui zao kisogo. Na Yoshua siku iliyofuata akaporomoka mbele ya sanduku la agano asubuhi mpaka jioni. Na ilipofika jioni, Mungu akamwambia, usiporomoke mbele yangu, inuka juu, maana kati yenu pana dhambi na hamwezi kusimama mbele ya maadui zenu. Mtu wa Mungu, dhambi haiwezi ikakupa nafasi ya wewe kuwa na mamlaka juu ya shetani. Piga hua na kugaragaza. Unavyokuwa na dhambi inayokuhukumu, bila shaka hata kama wewe ni muombaji namna gani, huwezi kumshinda shetani. Dhambi inampa shetani mamlaka. Dhambi iliwapa waovu wa Israeli, waovu, mamlaka ya kushinda watu wa Mungu. So watu wa Mungu, shetani anawawezaje? Shetani akifanikiwa kukuletea dhambi. Ndio maana unategwa wapi wewe mtu wa Mungu? Unategwa kupitia dhambi. Shetani anacheza na dhambi. Ndio maana wewe unayo visawishi vingi sana kwenye maisha yako kuliko mtu ambaye ni wa shetani, kwa sababu shetani akifanikiwa kukufanya utende dhambi, amefanikiwa kukuwa na mamlaka juu yako. Ndio maana haiwezekani mimi ni mzizi alafu nikatoa mapepo ndani ya watu. Huu ni uongo. Huu ni danganya toto. Ukishana mtu ni mzizi, anachukua wake za watu alafu anasema naombea watu mapepo yanatoka. Hakuna kitu kama hicho. Pepo la uzinzi iwezi, pepo la uzinzi iwezi kutoa pepo la uchawi hata siku ngapi, hata siku moja. Lazima apigie pepo la uchawi saluti. Lakini kuna mambo ya mauzauza yanayodanganya dunia. Ndio maana habari za mapepo kupiga kelele na habari za pepo kutoka ndani ya mtu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana usione mapepo yanavyopiga kelele, usione mapepo yanavyorukaruka. Unatakiwa uangalie jinsi mapepo yanavyotoka na matokeo ya baada ya mapepo kutoka, ya kuwa mtu huyo anakuaje. Ndio maana unaweza ukapiga kelele, lakini kesho wewe ni yule yule mzinzi, wewe ni yule yule mbaya, wewe ni yule yule mtenda mabaya. Mimi kwa sababu mapepo yanayopiga kelele ndani yako haina maana natoka. Hapana. Kama mapepo yametoka, unatakiwa wewe ubadilike, upone. Unatakiwa na wewe mabaya yasifanye nini? Haitakiwi mabaya yaendelee kuwepo kwako. Kama mapepo yalikuwa yanasababisha wewe kuwa kichwa ngumu, inatakiwa kama mapepo yametoka, basi kuwa kichwa ngumu iondoke, ubadilike na uishi maisha mazuri. Ndio maana nasema hivi. Nyumbani mwa Bwana watu wengi sana wabadiliki. Kwa sababu gani? Mapepo yanacheka watu ujinga. Unaombea mtu pepo, anasema natoka, natoka, natoka sasa, natoka. Kesho tena natoka, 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 natoka. Mwambie funga domo lako, unyamaze kimya, usicheke ujinga. Toka mtu huyo. Yesu akuruhusu mapepo kuongea ndani ya watu. Yesu akuruhusu mapepo kunena mbele ya watu. Aliwaamrisha ya kuwa watoke watu hao. Ndio maana nasema hivi. Kinachonipa nguvu ni utakatifu, maisha utakatifu naishi. Kinachokupa nguvu na mamlaka ya kujiona
piga piga wakakimbia sema unabaki unacheka kwenye ndoto hiyo ni ishara ya kuwa kweli mtoto tunaishi maisha matakatifu nasema kuanzia leo ya kuwa tazama moyo wako tazama mawazo yako tazama kinywa chako tazama macho yako tazama masikio yako tazama mikono na miguu yako viungo vyako vinaweza vikawa ndio vyanzo vya kukupeleka kutenda mabaya inawezekana macho yako ndio yanayokupeleka kutenda dhambi inawezekana masikio yako kuna mtu ambaye ana masikio kusikia asisikie neno anatoka niko kaa anakwenda yuko tayari kutoka mbele anagagana aenda kakae nyuma ya daladala ili naye ashiriki nini ashiriki mada ama hoja inayojadiliwa kwenye daladala kuna wadau wa kujadili hoja nzito kwenye daladala ama kwenye usafiri wako kwenye ndege sema kwenye ndege kuna watu wanaongea lugha tofauti tofauti lakini wangekuwa wanaongea Kiswahili kama sisi bila shaka hoja kwenye ndege ilikuwa ni mwanzisha hoja mchangia hoja wanayepinga hoja wanayeunga hoja mkono ingekuwepo kwenye ndege lakini ndege huko makabila tofauti tofauti kuna wale ambao hawaelewi Kiswahili lakini kwenye treni lakini kwenye basi ama daladala unakuta tunaelewana ndio maana nasema hivi mada mechangia wewe unaijua ameongelea wewe unajua inaanza mada kujadili mtu ama kiongozi kwenye usafiri na wewe pansa unachangia sana unajua wewe mechangia anatafuta watu nini wengine wanakwenda kuchangia wanakwenda kuanzisha mada kwenye daladala ili isababishwe mlango kwa wadokole wapigwe baada ile mada kwenye daladala ulitoka kichwa kinakuuma wewe baada ya mada ulitoka pale umejazwa na mashetani maana watu wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo kupatana badala ya wewe kutafakari uko wa Mungu umekaa kwenye daladala unatafakari mambo anayoongelewa kwenye daladala mambo anayotajwa kwenye daladala wewe ndio unayejua wanaye utashare sio ngozi ni kidole kwenye daladala wewe unaunga mkono simunge mkono mmekutana kwenye daladala msijuane nenda zako safari yako. Tafakari ukuu wa Mungu, maana ukitafakari ukuu wa Mungu, utabaki katika ukuu wa Mungu. Nione mtu mmoja akipunga akisema haleluya. Haleluya. Bila shaka wewe ni mmoja kati hao watu. Sawa? Amen. Sawa? Amen. Mimi si mmoja kati hata kama nikitaka kwenda ndani tafakari ukuu wa Mungu, mdomo unacheza. Sasa, hebu sasa. Twende sasa watakatifu wa Bwana. Twende ili tuone sasa kilichotokea baada ya kuondolewa dhambi. Baada ya kuondolewa dhambi. Na baada ya kuondolewa dhambi leo utaona kitakachotokea. Dhambi unaona lugha hiyo ni nzuri sana. Kuondoa dhambi. Removing the sin. Kuna dhambi ambayo ipo. Si eti unaitenda hapana. Kuna dhambi unayotenda na kuna dhambi iliyopo. Kuna dhambi unayotenda alafu kuna dhambi ambayo imestationed ndani yako. Imekaa kwenye familia yako. Kuna dhambi imekaa kwenye ukoo. Kuna dhambi imekaa kwenye kabila lako. Kuna dhambi imekaa kwenye kundi fulani. Kuna dhambi imekaa kwenye huduma fulani. Imekaa katika eneo fulani. Kuna dhambi inaweza ikakaa kwenye ufahamu wa mtu. Lakini sasa dhambi hiyo sio tunaitenda, ni dhambi ambayo ipo. Dhambi ya Akani ilikuwepo. Ilikuwepoje? Maana vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana havikutakiwa kukaa katikati ya watu. So Akani akachukua dhahabu, akachukua kitani safi iliyotoka Babeli, akachukua na vitu vingine vya thamani, alafu hakuvitaa, akaenda akazichimbia katika hema yake. Hema yake ilikuwa katikati ya marago, katikati ya kambi. Katikati ya kambi gani? Kumbuka ya kuwa baada ya watu hao kutoka Yeriko, bila shaka Yeriko wakaiharibu, na hatimaye walikuwa narudi na weka kambi wapi? Gilgal, ambayo ilifanyika kuwa ni eneo la Mungu. So dhambi ilikuwa katikati yao. Mungu anasema dhambi hii katikati yenu na hamwezi ku
kusimama mbele za majuzi zenu sema dhambi hii iko ndani yangu na kwenye familia yangu na kwenye kazi yangu na inanizuia kuweza kusimama na kushinda adui shetani na ukoo wake. Unaona shetani na ukoo wake, ndio kama Yesu ana ukoo wake, shetani na nini ana ukoo wake. Sema leo tutaisambaratisha ukoo wa shetani. Leo tutasambaratisha ukoo wa shetani. Umewahi kusikia mtu akisema kwa ukoo wa shetani? Kama kuna ukoo wa Yesu, kuna ukoo wa shetani. Jambo lolote ambalo lipo kwenye upande wa Mungu lipo upande wa shetani. So dhambi, kuna dhambi ambayo wakati mwingine si wewe, kuna wakati mwingine kuna dhambi kwenye ukoo wa baba, kuna dhambi ambayo ipo ndani ya ukoo wa baba. Unakuta kabisa kwa watu kwenye ukoo wa baba, hata walioolewa wanakuwa watu vicheche, wanakuwa watu wasiyetulia kwenye ndoa zao, awe ni mume awe mke. Unakuta kuna baba mmoja ambaye yeye kwenye familia yake ambaye mke mzuri sana tu, watu wanasifia mke wake na yeye anajua na mke mzuri, lakini anayo dhambi kwenye ukoo wake usiyeruhusu utulivu huu kwenye ndoa. Anayo dhambi isiyeruhusu kutulia na mwenzake. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila dhambi inayokaa ndani ya familia yako, ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako, ndani ya ukoo wako, dhambi iliyopo ndani yetu, wana familia yako, wana ukoo wako, wana kabila lako, wana kijiji chako, kwa mamlaka ya jina la Yeshua, dhambi iliyokuwepo katikati ya wana wa Israeli iliwafanya wasiweze kusimama mbele ya maadui zao. Kila dhambi iliyokaa ndani yangu, ndani ya maisha yangu, inayoninyima nafasi ya kusimama mbele ya shetani na kumnyoshia kidole, leo ninachukua mamlaka ya kuondoa kila dhambi iliyopo ndani ya maisha yangu. Ninaondoa kila dhambi iliyopo ndani ya taifa langu. Ninaondoa kila dhambi iliyopo kwenye mkoa wangu. Ninaondoa kila dhambi iliyopo kwenye wilaya yangu. Ninaondoa kila dhambi iliyopo kwenye kata na tarafa. Ninaondoa kila dhambi iliyopo kwenye kijiji changu. Ninaondoa kila dhambi iliyopo kwenye ukoo wangu. Ninaondoa kila dhambi iliyopo kwenye familia yangu. Ninaondoa kila dhambi iliyopo kwenye ndoa yangu, iliyopo kwenye watoto wangu, iliyopo kwenye kazi yangu, iliyopo kwenye huduma yangu. Ninaondoa kila dhambi kwa Yeshua. Ninaondoa kila dhambi, maana baada ya Yeshua na wana wa Israeli kutakaswa na kutakaswa na kupigwa kura, kupigwa kura na kura ikachagua kabila la Yuda, ikachagua na familia ya Zabdi, ikachagua familia ya Kami, ikamchagua na yule yule Akani. Akani akaulizwa na Yeshua ya kuwa, mwanangu, muogope Mungu wa Israeli, mtukuze Mungu wa Israeli, niambie mwanangu ulifanya nini? Akani akasema ya kuwa nimetenda dhambi, Mungu wa Israeli, maana naliona kitani safi kutoka Sinai, nikatetua na dhahabu nikaziweka kwenye hema yangu, ziko katika hema yangu, zimechimbiwa chini. Ndipo Yoshua akawatuma vijana wakapiga mbio wakaenda ba kwenye hema ya Akani na kuvileta vitu hivyo vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Inawezekana Jehova, kuna vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili yako kwenye ukoo wa baba na mama, kwenye ukoo wa baba na mama, kwenye familia ya ukoo mama, kwenye familia ya mama na baba, kwenye familia yangu Bwana, na tukavitumia vibaya Bwana, pasipo kutumia kwenye kutengo falme wako kwa jina la Bwana. Ninaamrisha Bwana vitu hivyo vidirike Bwana, ili nipate kutoka kama wale vijana wakabileta vile vitu. Ndipo Yoshua akamwambia Kami ya kuwa, mbona umetutaabisha, mbona umetutesa,
inawezekana. Ni chale nilizochanjwa, inawezekana. Ni jina la ukoo ninayotumia, inawezekana. Ni majina niliyepewa, inawezekana. Ni majina wanayotumia watoto wangu, inawezekana. Ni majina wanayotumia familia yetu na ukoo wetu, inawezekana. Maneno tuliyenenewa kwa mamlaka ya jina la Yeshua, ninafuatilia vyote, nafuatilia vyote. Na kama wale vijana walipopiga mbio na kuvichukua vile vitu kutoka kwenye chini ya dari ya kame na kumletea Yoshua, nami navileta mbele ya Bwana, navileta mbele ya Bwana, navileta mbele ya Bwana, navileta mbele ya Bwana. Chochote ambacho ni iliwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, iliwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, iwe ni nguo ya marehemu niliyepewa, iwe ni jambo lolote na urithi niliyerithi kutoka kwetu niliyepewa, ama kazini, iwe ni zawadi niliyepewa, mahala popote, naileta mbele za Bwana, naileta mbele za Bwana. Maana wale vijana wakavileta vitu vya kale vile vitakatifu mbele ya Yoshua, na Yoshua akamwambia, umetutaabisha, Bwana atakutaabisha. Wakamtoa kale mpaka nje ya mji hadi kwenye bonde la Kore, wakampiga kwa mawe na watoto wake na ng'ombe zake na mali zake na vitu vyote vinavyomhusu, wakamchoma kwa moto, wakaweka rundo la mawe juu yake. Ninafuatilia kila kani ya familia yetu, nafuatilia kila kani ya familia yangu. Inawezekana ya kuwa yapo mizimu na mashetani ambao wanawakilisha kani, ni roho za kani ndani ya mume wangu, ni roho za kani ndani ya watoto wangu, ni roho za kani ndani ya ndugu zangu. Kwa mamlaka jina la Bwana, naamrisha kwa jina la Bwana, naamrisha kwa jina la Bwana, naamrisha kwa jina la Bwana, vitu vilivyowekwa wakfu, vilivyowekwa wakfu pamoja na akani. Akani, wewe umetutabisha, umetabisha nafsi yangu, umetabisha roho yangu. Ewe akani, leo ni siku yako ya hukumu ya Bwana. Bwana nakutabisha, Bwana kutabishe, Bwana kutabishe, kama ulivyotabisha nafsi ya ukoo wangu, kama ulivyotabisha nafsi ya familia yangu, kama ulivyotabisha hatua zangu, umenitabisha na magonjwa, umenitabisha na laana, umenitabisha na mabaya yote. Kwa mamlaka ya jina la Yeshua, ninaamrisha akame, akame, natabishe, natabishe kwa jina la Yeshua, natabishe kwa jina la Bwana, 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 natabishe kwa jina la Bwana. Ewe akani uliyeniteza, ewe akani unayetaka nife katika umri mdogo, ninakataa, ninakataa. Mimi ni kizazi kipya, utekaji unaendelea. Kabla sijaenda hai, lazima nitoe dhambi, lazima niondoe dhambi, kila dhambi ninaondoa kwangu na wanene uso kwa jina la Bwana. Naondoa dhambi taifa langu, naondoa dhambi kwenye mkoa wangu, naondoa dhambi kwenye wilaya yangu, naondoa dhambi kwenye kata na tarafa, naondoa dhambi kwenye kijiji changu, ninaondoa dhambi kwenye ukoo wa baba, naondoa dhambi kwenye ukoo wa mama, naondoa dhambi kwenye familia ya baba, naondoa dhambi kwenye familia ya mama, naondoa dhambi kwenye familia yetu, naondoa dhambi kwenye familia yangu. Na kwa mamlaka ya jina la Bwana, jina la Bwana, nazika kame na vitu vyake vyote vilivyowekwa wakfu kwa jina la Bwana, iwe ni kifua kikuu, ndio akame na izika kwa jina la Bwana, iwe ni presha na izika kwa jina la Bwana, iwe ni michumi na vizika kwa jina la Bwana, iwe ni ndoto mbaya na vizika kwa jina la Bwana, iwe ni ndoto mbaya, iwe ni ndoto mbaya, iwe ni uvamizi kwenye ndoto na vizika kwa jina la Bwana, iwe ni kusema vibaya na vizika kwa jina la Bwana, iwe ni kuomba na vizika kwa jina la Bwana, iwe ni mabaya na vizika kwa jina la Bwana, kutokuonekana na vizika kwa jina la Bwana, kutokupata pesa na vizika kwa jina la Bwana, kuona na kutofika mwisho na vizika kwa jina la Bwana. Laana zote na maneno mabaya niliyotamkiwa mimi na watu wangu, mimi na kazi yangu, mimi
na biashara zangu, mimi na huduma yangu ninayazika kwa jina la Bwana. Rundo ya mawe na iwe juu yao kwa jina la Bwana, katika jina la Bwana. Na mtu anasema amen, amen. Sema tena amen, amen. Weka mikono pamoja kwa ajili ya Yoshua. Nasema hivi, nguvu iliyopo kwenye maombi uliyoomba ni sawasawa na nguvu iliyotumika kutakasa watu wale na kuondoa dhambi katikati yao. Tuwezi kuondoa dhambi katikati yetu pasipo kuchukua tukio kwenye Biblia na kulileta kwenye maisha yetu. Nisikilize vizuri. Biblia ni neno la Mungu iliandikwa. Lakini Biblia inakuwa na uhai namna gani kwetu? Inaunganikaje na maisha yetu? Pale ambapo Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye kuomba, tunapoomba tunajiunga sasa na neno la Mungu iliandikwa. Sasa neno la Mungu nayo imesema inatuunganisha neno la Mungu iliandikwa. Ndio kwa maana ya kuwa tumeitoa ile neno iliandikwa kwenye sura ya saba, tumeileta kwenye maisha yetu, tumeleta kwenye taifa letu, tumepeleka kwenye mikoa yetu, tumepeleka kwenye wilaya zetu, tumepeleka kwenye kata na tarafa, tumepeleka kwenye vijiji, tumeipeleka mpaka kwenye mji wenu, mpaka kwenye boma, kwenye ukoo, tumeipeleka kwenye familia. Leo tumeenda kwenye familia ya baba, familia ya mama, tumekuja kwenye familia yako. Nasema hivi, kuna baadhi ya tabia ambazo zipo kwenye watoto wako ama mume wako ama dunia. Lakini umekaa kwenye wokovu miaka mingi, lakini imeshindwa kutoka. Imeshindwaje? Imeshindwa kwa sababu si dhambi unayetenda. Dhambi unayetenda umeshaacha. Wewe sasa hivi si mzinzi, si ndio? Wewe sasa hivi si wewe sasa hivi unasamehe. Lakini inakuwa dhambi iliyopo ndani ya ukoo wa mama ndio inatakiwa kuondolewa. Tunaanza kuondoa dhambi iliyopo kwenye ukoo wa baba, tunaanza kuondoa dhambi iliyopo kwenye ukoo wa mume, tunaanza kuondoa. Kuna dhambi iliyopo ndani na kuna dhambi unayetenda. Unayetenda umeomba msamaha, ni kweli umemtendea Mungu, lakini iliyopo ndani imebebwa na vitu chale. Sura wengine wanafanana na unafanana na kale kabidi kalikuwa hodari, ukapatikwa na jina huyo bibi yuko wapi? Anakaa ndani yako na sura yake. Saa ingine wanakuita unakuta wanakuita mama. Watoto wa kale kabisa wanakuwa wakikuwa wanakuita mama, alikuwa anasema baba. Tayari dhambi iko ndani yako. Watu aliyewaua yule bibi, damu yao inakufuatilia wewe. Ndipo dhambi inapokaa katikati yetu. So dhambi iliyekaa katikati ya wana wa Israeli ikawafanya wasiwe na mamlaka mbele ya maadui zao. Sasa adui mdogo, mji wa Hai alikuwa kama mji wa Yeriko, lakini wakapigwa vibaya mno, wakaonyeshwa nyota, wakatandikwa vilivyo, wakakimbia, wakageuza yani visogo vyao kwa maadui. Na hatimaye kilichomliza Joshua alisema kama tumepigwa na Hai, wana wa Kanani wote wataunganika, kisha watafuta jina la Israeli. Ni kweli kinachotakiwa ni jina lako lifutwe. Jina lako litakiri wewe kwenye ukoo, kwenye familia. Unapokaa wewe ukifanya kitu shida, ukinunua gari tu balaa. Lakini si wewe kwanza kununua magari, watu wana magari mengi tu kwenye ukoo. Lakini kwa nini gari lako kanalipa shida ya familia? Maana gari yako umenunua kwenye njia sahihi. Gari yako ina maana ni manufaa ya kuleta mema kwenye familia. Inawezekana wewe nguo yako umevaa inawapa watu shida. Mimi nguo yako imebeba upako. Jina lako limebeba upako. Amen. So jina la wana wa Israeli ilikuwa ni jina kweli kweli. So ilitakiwa ya kuwa jina hilo lifutwe ili baadaye asije akatoka Yesu Kristo. Maana kwako umebeba jambo jema. Umebeba mafanikio, umebeba huduma, umebeba karama, umebeba mambo mema. Unaacha nikwambie, tulia na Mungu anapokubariki mwaka huu, wabariki wana familia wewe. Wewe ndio Yusufu wewe. Amen. Walishe. Amen. Nenda kwa tembelea ndugu na jamaa wewe.
mimi ukapatane nao wote. Wewe si wa mjini, wewe wa kwenu wewe. Amen. Habari kukaa mjini miaka mitano taenda kijijini mbaya. Sana. Mbona kabla hujakuja kanisa ulikuwa unapenda kijijini? Kanisani sikufanya usiende kijijini wewe. Nenda wale ndio ndugu zako. Kama wale huwezi kuungana na wale, mimi si ndugu yako wewe. Nasema hivi. Hebu tupatane na ndugu zetu, maana asiyependa wa kwake ni mbaya kuliko nani? Asiamini. Asiamini basi ni shetani. Ina maana ni mbaya kuliko shetani. Naomba kabisa. Wewe ni mtu muhimu. Wewe ni mtu muhimu kwenye ndugu na jamaa zako. Kumbuka ya kuwa inawezekana hauna pesa lakini ushauri. Inawezekana ya kuwa juu ya kuwa wewe unaweza kutoa ushauri mzuri kwa ndugu na jamaa. Mungu anapokuinua katika eneo moja, itumie katika ndugu na jamaa zako. Ndio maana naona Biblia inaongelea watu kwa jumla, wana wa Israeli. Kwa maana Mungu akasema hivi, hakutakiwa Mwisraeli kusogeza mpaka wa Mwisraeli mwenzake. Maana aliyefanya hivyo alitakiwa kukatiliwa mbali, kuuawa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Akani, ambayo alisikia Mungu akitoa agizo la kuwa vitu vyote vya Yeriko vilitakiwa kuwa ni takatifu, vyote wafu kwa ajili ya Bwana. Lakini Akani kwa tamaa yake, umeona, Akani akichukua vitu vya Bwana, vitu vya Bwana kwa sasa ni kama vitu gani? Nyota yako inatakiwa isaidie kazi ya Mungu. Utajiri wako unatakiwa usaidie ufalme wa Mungu. Umeona, mimi na kila nilichokuwa nacho namtumikia nayo Mungu. Nikiwa na pesa najenga kanisa, nikiwa na pesa nafanya jambo lolote, mambo anayejenga ufalme wa Mungu. So nilichokuwa nacho mimi ni watu kwa ajili ya Bwana. Ole wa mtu anayenyosha mkono wake, vya kwako je? Havijawekwa wakfu. Haleluya. Amen. Inawekwa wakfu. Nimeshawekwa wakfu. Mimi kwangu nimewekwa wakfu. Ndio maana anayegusa kinywa changu anagusa kilichowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Anayegusa mwili wangu anagusa kilichowekwa wakfu. Anayegusa kinachonizunguka anagusa kilichowekwa wakfu. Sema kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Mimi nimewekwa wakfu. Nimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Na vitu vyangu. Afya yangu. Mifumo ya mwili wangu. Viungo vyangu vyote. Ni kwa ajili ya Bwana. Ninatakiwa nimtumikie Bwana na ufalme wake. Kuanzia leo anayegusa mkono wangu anagusa vitu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Anayegusa kichwa changu anagusa vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Anayegusa pesa zangu kinyume nami anagusa vitu vilivyowekwa wakfu. Anayegusa afya yangu anagusa vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Anayegusa uchumi wangu anagusa vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Anayegusa watoto wangu anagusa vilivyowekwa wakfu kwa ajili yangu. Anayegusa biashara zangu na huduma yangu anagusa vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Na waliyegusa vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana walipata kukatiliwa mbali. Nami kwa mamlaka ya jina la Yeshua atakayegusa kila kitu kilicho cha kwangu, naye namweka awe wakfu kwa Bwana. Na katika jina la Yeshua mtu anasema amen. Amen. Hebu inua mikono yako na weka pamoja kwa jina la Bwana. Sasa hebu tuende sasa. Tuende kwenye Yoshua sura ya 8. Sasa tuende sasa. Naomba uwe makini, lakini ukitoka hapo tatizo lolote litakuwa limeondoka. When you will be moving away from this place, just take note. You want to leave this place the way you came here. Uwezi kuondoka kama ulivyokuja. Kwa sababu hakuna sehemu tunaomba kama ibada. Kwenye ibada huwa tunakunisha misuli kweli kweli na kwenda masafa marefu. Hata kwenye magari ya barabarani madereva tunajua na sisi. Tunajua kabisa ya kuwa wewe una Land Cruiser Prado unaweza ukajiringa kwa mtu ambaye ana magari mengine. Lakini ukiwa na Land Cruiser Prado, mtu ana ile Toyota inaitwa Fortuner,
au fortuna. Akienda mbele na yani brother anasikia tu kwenye bomba. Haimuelewezi. Ndipo tunapojua. Hata kwenye uwanja wa maombi. Uwanja wa maombi pia hivyo hivyo. Kuna wanayepiga mbali, kuna wanayetuma scar, kuna wanayetuma atomic bomb. Lakini nasema hivi, tutakwenda masafa marefu kwa jina la Bwana. Amen. Kwenda masafa marefu kwa jina la Bwana. Amen. Sema tena haleluya. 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 Maana haleluya ni jina la Bwana libarikiwe. Hebu sasa twende kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Soma kwa kutua ili mtu mmoja anipate vizuri, na anayenipata vizuri anipate mimi vizuri, anapata yeye anayeongea katikati yetu leo ambao ni Roho Mtakatifu. Ehe. Bila shaka soma kwa jina la Yeshua. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, usife wala usifadhaike. Wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nani mpeni mwende yake. Angalia mimi nimemtia mkononi mwako ufalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake. Umeona? Uwe makini hapo Sagana. Chukua wapiganaji wote. Chukua wapiganaji wote. Uende naye wapi? Hai. Nami nimemtia mfalme wa Hai na mji wa Hai mkononi mwako. So, wanajeshi wote 600,000 walikwenda Hai. Lakini waliotea na waliojitokeza walikuwa ni masuja. Watu 30,000, 5,000 waliwekwa kuotea upande wa magharibi wa Hai. Lakini 25,000 walilala kwenye bonde iliyokuwepo mbele ya nini? Mbele ya Hai. Lakini wanajeshi wote walikuwepo. So hawa watu mashujaa 30,000 wao walitakuwa kuongoza utekaji wa nini? Wa mji wa Hai. Lakini Yoshua alichukua wapiganaji wote. Lakini kamuji kadogo, mji mdogo, Yeriko, mji mkubwa, haikutumika nguvu kubwa kama nguvu ambayo sasa inatumika kuteka Hai. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwa tatizo dogo kwenye maisha yako inahitaji nguvu kubwa sana, kwa sababu kwanza utaidharau. Waisraeli wakaidharau Hai. Wakasema wale wapelelezi kwa Yoshua ya kuwa wasitabishwe watu, wapelekwe watu 2,000 au 3,000. Yoshua akasema si mbaya kutuma watu 3,000. Walipotuma watu 3,000 wapiganaji, bila shaka wakapigwa kweli kweli. Walitandikwa mpaka ikaleta nini? Ikaleta maombolezo katika kambi na Waisraeli. Lakini watakatifu Bwana, kinacho niwacha hoja, Mungu anamwambia Yoshua kuwa amemtia mfalme wa Hai na Hai mkononi mwa Yoshua. Lakini palikuwa na sababu gani tena Yoshua kuchukua nini? Kuchukua wapiganaji wote kwenda nao Hai? Si umeshatia mkononi mwa? Ndio maana msikilize, Mungu anaongea lugha ya mifano. Mungu anaongea lugha ya imani. Imani ni kuwa na uhakika kwa mambo tarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa Mungu anaposema amesema ya kuwa amekupa kitu fulani, haina maana ameshakupa. Unatakiwa utoke uende ukafanye kazi, unatakiwa utoke uende ukaihangaikie. Utakapokwenda, Mungu anaweka mazingira mazuri, ambapo mazingira haya mazuri yanafanya nini? Yanakupa fursa ya kupata sasa kushinda kwa wepesi, kupata fursa kushinda kwa wepesi, kupata fursa ya kumiliki kwa wepesi. Sema kuanzia sasa, ametia maisha yangu mkononi mwangu, nami nitachukua hatua ya
maana imani pasipo matendo imekufa. Imani imekuwa na uhakika kwa mambo tarajiwayo, ni bayana ya mambo sioonekana. Kuanzia sasa iwe bayana kwa mambo ninayotarajia kwenye maisha yangu, iwe ni mafanikio, iwe ni uzima, iwe ni muonekano, iwe ni kupiga hatua, iwe ni kwenda kwenye hatima yangu, iwe bayana katika macho ya moyo wangu, na yadhihirike katika macho ya ulimwengu wa kawaida katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme haleluya. Sasa hebu hata picha ya kuwa hai imetiwa mkononi mwa Yoshua, lakini hatua inayofuata Yoshua achukue wapiganaji waende. Bwana ameahidi ya kuwa hakika yake atakupa pesa, lakini huwezi kupata pesa pasipo kutoka na kwenda kazini asubuhi. Kama unachelewa chelewa kazini, kuna uwezekano wewe kufukuzwa kazini. Kama si mwaminifu unakofanya kazi, ipo uwezekano wa kupoteza hiyo kazi. Lakini Mungu anataka kukubariki mwaka huu. Lakini hakika yake pale unapofanya kazi, jibidishe, fanya kazi kwa bidii, uwe mwaminifu na mtifu. Usimfanya kazi mlalamikaji, usimfanya kazi koikoi. Kuna watu wengine ambao wameokoka, lakini ndio wanaoongoza migomo kazini, ndio wanaoongoza malalamiko kazini. Wewe unatakiwa mlalamikie Mungu kwa maombi yako. Mwambie Baba, boresha kazi. Mwambie Baba, jaza fedha na tena pale kazini, tufanye kazi kwa bidii ili kampuni faidike na mimi nikumbukwe. Si wewe unataka kuongeza mshahara, lakini utendaji wako haijafaidisha kampuni. Wewe unafanya kazi benki, je, benki yako inapiga hatua? Unafanya biashara zako, je, unapiga hatua? Kama upigi hatua, ina maana wewe wala Mungu hajakupa. Mungu anapokupa, basi boresha biashara, fanya kwa uaminifu, ongea vizuri kwenye biashara, wahudumie vizuri wale wateja wako. Hapo ndipo sasa Bwana anakwenda kufanya wepesi ya wewe kufanikiwa. Nisikie haleluya. Haleluya. Nisikie haleluya. Haleluya. Sasa hebu takatifu Bwana, twende sasa. Tuendelee sasa, tuendelee sasa. Hebu tuendelee. Nao utautenda mji wa Hai na mfalme wake kama ulivyotenda mji wa Yeriko na mfalme wake. Lakini nyara zake na wanyama wake wa mji mtavitoa kuwa mateka yenu wenyewe. Huo mji uwekee wa utiaji upande wa nyuma. Basi Yoshua akainuka na watu wote wa vita pamoja naye ili waende Hai. Yoshua akachagua watu 30,000, watu mashujaa wenye uwezo. Bila shaka unapata picha. Akainuka na wapiganaji wote, alafu katika wapiganaji wote aliyeenda nao akachagua watu mashujaa 30,000. Ina maana watu 30,000 walikuwa nini? Mashujaa ni watu aliyeongoza yale makundi madogo madogo katika kundi kubwa ambayo ilikuwa ni watu 600,000. Ina maana Waisraeli watu wote walikuwa ni wapiganaji. Ndio maana jeshi la Israeli wapiganaji hawakuwa nalipwa mshahara. Walipokuwa wanatoa zile nyara, wanateka, ndipo walipopata posho zao, lakini mshahara ukwepo. Ndio maana sema hivi, hata sisi tunayefanya kazi ya Mungu hatuhitaji kulalamika, hatuhitaji kuonea watu, hatuhitaji kuwatoa watu fedha pasipo pasipo maana. Unaona, kuna fedha zingine ni za aibu. Usisababishe tu habari za watu kutoa pesa. Upunifu wa kutoa pesa tuweke pembeni. Sisi ni majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana ya kulipwaga mshahara. Walikuwa wakienda wameteka, huko huko watu wamepata chakula, huko huko watu wanatajirika. Lakini haukuwa mchezo. Mali iliyotoka Hai haikuwa mchezo. Ina maana mali waliyegawiwa wale wapiganaji na waliobaki pasipo kwenda vita. Nasema hivi, Mungu aliweka sheria ya wale waliokwenda kupigana na kushinda, walipata mateka, lakini Mungu alikumbuka mpaka wale waliobaki. Ndio maana sisi tuliopo mjini, tunao ndugu zetu walipo kule vijijini, tu wapiganaji katika uwanja wa kutafuta mapato, uwanja wa kutafuta uchumi ulio bora. Lakini sasa unapopata mshahara wako, unapopata mapato yako, kumbuka ya kwa
wasiojiweza wale wahudumie wewe. Wale wanajeshi hawakujilimbikizia kila mateka waliyepata, zile nyara walichukua kiasi chao na kilichobaki waligawiwa Waisraeli wote. Huu ndio umoja unatakiwa katika familia zetu. Wewe na ukoo wako lazima ujue wewe ndio Yusufu wa ukoo wako. Wewe ndio Yusufu wa familia yako. Ndio maana Mungu akukubariki na wewe bariki wana familia. Saidia wana familia wainue juu. Yusufu alilisha ndugu zake miaka yake yote ya kuishi, aliwalisha. Mungu amekubariki hizo fedha, acha kucheza nayo mjini hapa. Wabariki nao kule vijijini wewe. Hao mjua mchungaji, mimi nikienda kule vijijini na watimulia vumbi. Wewe. Ukisha watimulia vumbi, vumbi imekuwa chakula kwako wewe. Unawalisha vumbi badala ya kuwalisha mkate wewe. Wape mkate wale. Kuna wakati mwingine wewe unajaribia baraka zako. Mungu anapokuinua amekutoa kwenye kijiji kile. Jamaa, ninaondoa laana zote kwenye ukoo wa baba na mama. Ninaondoa magonjwa ya kurithi kwenye ukoo wa baba na mama. Ninaondoa balaa zote kwenye ukoo wa baba na mama. Mauti katika umri mdogo ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu natangaza ukombozi na uponyaji katika ukoo wa baba na ukoo wa mama. Na Mungu anasema imekuwa. Usiposimama wenzako, tunasimama kwa ajili ya familia zetu. Mimi ndio wa kwanza kuoa kwenye ukoo wetu, ukoo baba na ukoo mama. Na kwenye ukoo baba yangu wote walikuwa wajengi. Ukijenga nyumba na kufa the spot. Yaani ukijenga tu na kufa. Hakuna kujenga. Mimi baba na mama yangu hawakujenga hata nyumba ya nyasi. Hata ya nyasi. Ukijenga umekata tiketi ya kifo, unaondoka. Watu wana watoto na wajukuu lakini hawana maboma. Wanapanga. Wanapanga. Na wewe unatoka mjini unarudi kule na kuta wazazi wamepanga na wewe unapanga nao. Nikasema haiwezekani. Nikasema kama ni kifo na nife. Watakatifu wa Bwana nilijenga. Nilikuja ule mwiko. Kwanza nikasema sitaki kiwanja cha kurithi. Nikanunua kiwanja. Nikajenga. Wazazi wanakaa katika sehemu imejengwa. Nasema hivi. Wewe ndio kuleta mabadiliko. Wewe ndio kuvunja ule mwiko wa ukoo. Mwiko wa watu kuja kwenda chuo kikuu. Watoto wako waende chuo kikuu. Mwiko wa kutokwenda Marekani. Watoto wako wasome mpaka nchi za nje kwa jina la Yesu. Mwiko wa kutokuwa trilionea. Uwe trilionea kwa jina la Yesu. Mwiko wa kutomiliki. Miliki wewe kwa jina la Yeshua. Mwiko wa kutokujenga. Nenda kajenge kwa jina la Yeshua. Mwiko wa kutokuendeza chombo cha moto. Nenda kaendeke vyombo vya moto kwa jina la Yeshua. Mwiko wa kutofanya kazi. Pokea kazi na watoto wako na ndugu zako kwa jina la Yeshua. Kuna familia zingine hakuna kuoa. Wala kuolewa. Habari za kuoa imetokea umeolewa. Basi umeingia kwenye jehanamu. Utateswa milele. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa lakini ni kana kwamba wako jehanamu. Nini? Kwa sababu ukoo wa baba ama wa mama haikuruhusu kuoa ukaoa na kichwa chako ngumu, wakasema utakula kichwa chako ngumu wewe. Kila unachokishika kinateleza tu. Ukitaka hata hela kula familia shida. Nini? Hawakuruhusu. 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 Nasema hivi. Dhubutu, nenda. Nenda ukafanye. Fanya wewe. Ili baadaye hata kama umetokea unakufa waseme fulani ndiye aliyetufanyia. Utawacha kitu kinachoitwa legacy. Umeona Biblia tunayosoma? Kuna watu waliotesa maisha yao. Kuna watu waliouawa. Usidhani waliandika kwa rahisi. Ndio maana sisi ndio wa kubeba injili hii. Tuliyopokea kutoka kule na kuwapelekea kizazi kijacho. Lakini kizazi chetu ni kizazi kilichopotoka. Kizazi cha mapesa. Kizazi cha mabaya. Kizazi hivi kimeharibika. Ndio maana yameendelea duniani kote. Je, ndio anayetakiwa kufikishiwa kizazi kinachokuja? Kama Yesu amechelewa kuja, injili ya pesa, injili ya utajiri.
ni sehemu ya injili. Unapohubiri injili, miujiza inatoka. Yesu alipita katikati yao katika masinagogi akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, na hapo ndipo matendo makuu yakamfuata. Lakini si eti njoo upate miujiza, njoo ule chakula cha nini? Cha kiroho. Njoo utafute neno la Mungu. Njoo uumbwe tena upya neno la Mungu. Nisikie haleluya. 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 Hebu twende. Akawaagiza akasema, angalieni mtotea kuvizia ule mji upande wa nyuma wa mji. Msiende mbali sana na mji, lakini kaeni tayari nyote. Na mimi na watu wote walio pamoja nami tutaukaribia mji. Kisha itakuwa hapo atakapotoka nje kupigana nasi kama alivyofanya hapo kwanza, sisi tutakimbia mbele yao. Na watatoka nje watufuate, hata tuwavute waende pani na mji wao. Kwa kuwa atasema kimbia mbele yetu kama alivyofanya kwanza, nasi tutakimbia mbele yao. Umeona sasa? Kwa nini Yeriko, Yeriko pamoja na Hai, Mungu anatumia neno imetoa mkononi mwa Israeli. Watakatifu wa Bwana. Siri ilikuwa ni mpangaji wa mbinu ya kushinda vita. Alikuwa ni Mungu mwenyewe. Mpangaji wa mbinu ya kwenda kwenye baraka zako awe ni Mungu. Usimwendee babu yule wa kijijini kwenu anayewapa watu utajiri. Utakufa katika umri mdogo. Usiwaendee waganga ili upate mali. Usiwaendee shetani wa Freemason ili upate mali. Nasema hivi. Ni mali ni masharti. Watu wanakufa vifo vya ajabu wewe. Ukipata mali kutoka kwa shetani, shetani hana wema. Anataka kuangamize. Watu wanapigwa shoti. Eti mtu amepigwa shoti tu kadondoka chini kafa. Wewe. Wapi? Shetani hana wema. Anakufuga kama kuku. Mtu amechukua kuku kutoka kule sokoni kabebwa. Unapokuwa na mali za shetani unakuwa kama kuku amebebwa kwa pani. Ujui unakwenda kufugwa, ujui unakwenda kuchinjwa. Ukishakaa vizuri umenenepa, hapo ndipo sasa unapigwa mahesabu ya kuchinjwa, kuliwa. Achana na mali za shetani. Mbinu ya utekaji wa Kanaani alitoa Mungu. Maagizo yote ya jinsi ya kushinda alitoa Mungu. Maagizo yote ya jinsi ya kufanikiwa kazini kwako pata kwa Mungu. Maagizo yote ya jinsi ya kujiandaa na kwenda kuoa ama na kuolewa toa kwa Mungu. Misingi itakuwa vizuri. Achana na habari za kusikiliza waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji mwenyewe yani mpaka mpelekee kuku ndio afanye nini? Ndio ale. Hana kuku wa kufuga yule mvivu yule. Amen. Mvivu yule. Amen. Unaona kuna mganga akafuga kuku wengi, hana kuku yule. Alafu ataki kula matembele. Na mnafu anataka eti ale kuku. Wewe unapelekea watu vivu kuku wale. Wacha nikwambie. Mimi naomba watu napata kesi nyingi sana. Nilikuwa naomba mtu mmoja hivi karibuni. Nakumwambia. Ukimwambia anakaa vizuri, baadaye sura yake inakuwa kama ya chura. Mwana chura. Sura sisi mtu. Chura ana nini? Milima na mabonde kwenye ngozi yake. Hakika anasema, mbona anaonekana kama nyoka, mara anaonekana kama chura? Mbona muombea? Wengine mlivishaga ngozi za chura huko kwa waganga. Ndio maana ukiona chura unapiga sarakasi, unadondoka vibaya mno. Ukiona nyoka unabweka. Nikaanza kumwombea. Nikasema sura yako, leo nafuatilia sura yako. Kwa jina la Yoshua. Si unajua Yoshua tena? Mkuki wake umeinolewa juu. Haisazi. Nikasema kwa jina la Yoshua nafuatilia sura yako. Roho inasema ndani yake kuamuulize. Alipoleta kuku tulikula, tulimla yule kuku. Na ubwapo wala tukudawa, tulipanguza kwake. Wakala wamewekwa, yani unajua sasa tunapokula inawekwa kwenye sinia, alafu kila mtu anamega. Alafu kila mtu anamega, lakini ulaji huo saa nyingine wengine wanaonea wengine.
Hii ulaji wa kuweka chakula moja, wengine wanajua wamejua jinsi ya kuvuta nyama. Mwingine anakula nyama karibu zote maana anajua jinsi ya kutengeneza lakini anavuta na nyama. Amen. Anakuta yeye anajua jinsi ya kufinya nyama ndani. Muona? So wale mabwana wakafinya nyama zao kwenye tonge la wali. Wakala wakashiba. Badala ya kwenda kunawa na mikono yao waliokuwa nakula nao wakaenda kumpaka sasa. Wanampaka sasa. Wanampaka paka mikono yao. Halafu akamwagia maji waliyetangulia kunawa. So hebu nikuuliza, hapo mtu anakuharibu, hapo mtu anakuwa eti anaoshwa ili aonekane. Nasema hivi, kuna wakati mwingine shetani ni mjinga. Hana akili. Anakuharibu hapo. Eti sasa matoka hapo. Umeshapakwa pakwa hizo. Alafu atakatifu Bwana. Alafu una hata akili ya kusema jambeni hapa mnanichafua mnanifanyaje? Nasema hivi. Shetani hana wema hata siku moja. Ni sawa sawa na mwanadamu na kuku. Mwanadamu amfugi kuku kwa sababu ndio rafiki yake hata siku ngapi? Hata siku moja. Mwanadamu amfugi kuku kwa sababu kuku ndio rafiki wa mwanadamu? Hapana. Rafiki wa mwanadamu ni pesa ama kuku awe kitoweo. Ndio maana ukiona mtu amebeba kuku ametoka nao sokoni jua kuna mawili. Anafugwa ili angalau ajaze kilo baadaye awe kitoweo ama alete fedha ya nini ya kutosha. Ndipo shetani ulipo. Shetani anakupa nani? Unapokwenda juu, unapokuwa na afya njema, unapoongezeka, hapo ndipo sasa shetani anakukatilia mbali. Shetani anahitaji damu yako. Shetani anahitaji kukuangamiza. Ndio maana mipango yetu yote tumtangulize Mungu. Wana wa Israeli walipomtanguliza Mungu katika utekaji wa Kanani walishinda. Lakini walipokosa kumtanguliza Mungu walipata kushinda. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Nitaanza na Bwana. Katika kila jambo. Sitafanya jambo lolote pasipo kumshirikisha Bwana. Na Bwana unikumbushe. Katika jina la Yeshua. Mtu anaseme amen. Kwa Bwana Mungu anayo kanuni ama desturi ya kutia watu wake moyo. Tunaona pale Mungu anamwambia Yoshua ya kuwa asipe moyo, maana Yeriko imetiwa mkononi mwake. Lakini je, hii ni lugha ambayo Mungu anatumia sasa hivi? Maana Mungu anasema ya kuwa amekubariki, amekubariki, lakini haina maana ukikaa baraka hizo zinakuwa za kwako. Ninapokuambia barikiwe, nakuambia kwa neno kafanye kazi kwa bidii, lakini mazingira itakuwa nini? Itakuwa rafiki kwako. Nani yuko pamoja na mpunga hivi nasema haleluya. Haleluya. Sasa hebu soma maneno haya. Hebu soma. Soma Kutoka 12 sura ya kwanza mstari 21. Uone maneno hayo ya kuwa hakuwa wapaza kuambia Yoshua, bali waliambiwa watu wa Mungu wote kama njia ya imani. Tazama, Bwana Mungu wako ameweka nchi mbele yako, haya pande tamalaki. Kama Bwana Mungu wako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Ehe. Muone sasa. Rudia tena. Tazama, Bwana Mungu wako ameweka nchi mbele yako. Haya pande tamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Usiogope wala usifadhaike. Na wewe unapokwenda kufanya kazi yako kutafuta riziki, usiogope wala usifadhaike. Na wewe unapokwenda kufanya michakato na mipango ya kupiga hatua, mipango ya kuoa na kuoa, usiogope wala usifadhaike. Maana aliyepo upande wako ni mkuu kuliko aliyepo upande wao. Soma 7:18 Kumbukumbu la Torati. Usiogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alimfanya Farao na Misri yote. Bila shaka usiogope, kumbuka jinsi Bwana alikuokoa na ule ugonjwa uliyekutishia mali. Kumbuka jinsi Bwana alivyokuokoa na mkono wa yule mtu aliyetaka kuteka maisha. Kumbuka Bwana alivyokuokoa na tatizo iliyetaka kukudidimiza. Yaani unahitaji kukumbuka ulikotoka. Unapokumbuka tulikotoka,
bila shaka tunapata nguvu ya kwenda mbele. Mabaya tuliyepata nyuma kule ama kutokupiga hatua nyuma kule iwe ni njia kukufanya ufanye kwa bidii, umtumikie Mungu kwa bidii. Hebu soma Kumbukumbu 20:14. Uone ya kuwa ilikuwa ni agizo la Mungu ajili ya wana wa Israeli kuteka Hai na miji mingine ya Kanaani. Lakini wanawake na watoto na wanyama wa miji na vilivyo mjini vyote, navyo ni nyara zake zote, uvitoe viwe mateka kwako, na utakula nyara za adui zako alizokupa Bwana Mungu wako. Umeona, angekula nyara za adui zake ambao angepewa Bwana Mungu wake. Ina maana wana wa Israeli wanapoteka Kanaani ilikuwa ni kipindi cha mavuno, maana wao walikuwa nakula mana. Lakini walipovuka mto Yordani na kuweka kambi Gilgali na kusherehekea Pasaka kwanza katika nchi ya ahadi, tayari mana ilikoma kutoka. Na hatimaye sasa katika utekaji wa Kanaani, baada vitu vya Yeriko kuangamizwa, bila shaka vitu vya Hai vilikuwa ni kwa ajili yao, lakini kasoro maisha wanadamu. Wanadamu wote waliangamizwa, mpaka watoto, wazee na wamama. Lakini je, ina maana Mungu ana huruma? Mungu alikuwa na huruma, lakini hukumu yake ilitakiwa kuwa juu ya waovu. Sema hukumu ya Bwana, hukumu ya Bwana iwe juu ya waovu wote waliopo kinyume nami, katika jina la Yeshua. So kumbuka ya kuwa ilikuwa ni agizo la Bwana ya kuwa katika nyara ambayo Bwana angewapa, bila shaka wangepata kula chakula. Lakini pia wapiganaji wale walipata posho zao kutokana na nyara walizoteka. Maana watu 600 ingepatikanaje mshahara ya kuwalipa? Kwa sasa hivi Mungu amefanya vizuri sana, mataifa yanakuwa na majeshi yake, lakini wakilipwa mishahara mizuri. Zamani ilikuwa ni wanamtumikia taifa lao, lakini nyara zinapopatikana na vyakula vilivyotekwa vilikuwa ni kwa ajili yao. Ina maana unafanya kazi kwanza, umepigwa umetoka mkono mitupu, umepiga umtoki mikono mitupu. Sawa, ilifanya watu wafanye kwa bidii, maana usipofanya kwa bidii wala mshahara wako hamna. Na hata sasa hivi fanya kazi kwa bidii unapofanya kazi ili upatikane mshahara wako. Mara nyingi wafanya kazi huwa hawajali mshahara unapatikana wapi ama lini, huwa wanataka wao wapate mishahara yao kwa wakati. Lakini je, wameangalia kama mishahara hiyo walitengeneza imeingia? Fanya kazi kwa bidii ili mshahara iwepo ya wewe kulipwa kwa muda unayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende basi, ninyi mtainuka kutoka hapo moto hapo na kushika mji, kwa kuwa Bwana Mungu wenu atautia mkononi mwenu. Kisha itakuwa mtakaposhika mji, ndipo mtauteketeza mji kwa moto sawa na neno hilo la Bwana angalieni limewaagiza. Basi Yoshua akawatuma wakaenda hata hapo watakapotea, wakakaa kati ya Betheli na Ai upande wa magharibi wa Ai, lakini Yoshua akalala usiku huo kati ya watu. Maona Yoshua alikuwa ni kiongozi. Tuliona habari za Daudi ya kuwa Daudi male wapiganaji hawakuruhusu ili alale katikati ya watu. So kiongozi akuruhusiwa kulala katikati ya watu kwa ajili ya usalama. Bila shaka wangeweza kutekwa watu, na baada ya kutekwa watu angeweza kuangamizwa kiongozi. So Yoshua Bwana akamwambia alale katikati ya watu. Lakini watu gani? Wale watu aliyewachagua ambayo ni mashujaa. Akalala katikati ya mashujaa, watu 25,000, alafu watu 5,000 wakaenda kuiotea. Lakini kuotea ilikuwa ni agizo la Bwana, lakini kuotea pasipo agizo la Bwana haikuleta matokeo mazuri. Hebu tusome kwenye Wafalme Mambo ya Nyakati wa pili
13 anzia mstari wa kwanza ili uone kilichotokea kwa mfalme Yeroboamu. Yeroboamu baada ya kifo cha baba yake Abia, akaamua aende afanye vita na Abia. Lakini kumbuka Walawi na makwani walishatoka kule kaskazini wakarudi Yerusalemu kipindi cha Rehoboamu. Sasa Yeroboamu akadhani ya kuwa akiweka wauteaji kwa ajili ya taifa la Yuda angemshinda Abia. Lakini Abia alipoongoza taifa la Yuda kwa maombi mbele za Bwana, bila shaka mbinu ya uoteaji aliyeiweka mfalme Yeroboamu, Bwana wa Nabati, hakupata kufanikiwa. Hebu twende kwa jina la Bwana. Katika mwaka 18 wa mfalme Yeroboamu, akaanza Abia kutawala juu ya Yuda. Miaka mitatu akatawala huko Yerusalemu. Alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi. Lakini Yeroboamu mwana wa Nebati mtumwa wa Suleiman mwana wa Daudi akainuka akamfanyia fitna bwana wake. Wakakusanyikia watu mabaradhuli wasiofaa kitu waliojitia nguvu juu ya Yeroboamu mwana wa Suleiman. Yeroboamu alipokuwa kijana na moyo mororo asiweze kuwazuia. Hata sasa mwajidhania kwamba mtauzuia ufalme wa Bwana mkononi mwa Daudi, mkononi mwa wana wa Daudi. Nanyi mmekuwa jamii kubwa na kwenu mna ndama za dhahabu alizowafanyia Yeroboamu kuwa miungu. Je, hamkuwafukuza makuhani wa Bwana, wana wa Haruni na Walawi, mkajifanyia makuhani kama wafanyavyo watu wa nchi nyingine? Hata yeyote ajaye kulifanya wao kufuna ndama na kondoo waume saba aweza kuwa kuhani, kwa hiyo sio miungu. Lakini sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala sisi hatukumwacha. Tena tunao makuhani wanaomtumikia Bwana, wana wa Haruni na Walawi kwa kazi yao, nao mtolea Bwana kila asubuhi na kila jioni sadaka za kuteketezwa na fukizo la manukato. Mikate ya waonyesho pia huiweka kwa taratibu yake juu ya meza takatifu, na kinara cha dhahabu chenye taa zake huwaka kila jioni, kwa maana sisi tuyalinda malinzi ya Bwana Mungu wetu, bali ninyi mmewacha. Hayo yalikuwa ni maombi. Maombi lakini akijenga hoja. Akama Bwana alivyosema, leteni hoja zenu nzito, tuojeni nanyi ili mpate kizee. Mfalme Abia wa taifa la kusini ama Yuda anajenga hoja katika maombi yake, lakini yuko juu ya mlima. Tayari wao wana jeshi la watu 400,000. Lakini Yeroboamu mwana wa Nabati ana jeshi la watu 800,000, mara mbili yao. Lakini katika hoja yake anasema mabaya waliyetenda Yeroboamu, kama wale ndama wawili waliowekwa ndani na Betheli, lakini pia kufukuzwa wale makuhani wana wa Haruni na Walawi. Umeona sasa? Hebu enda chini kidogo ili uone nilichotaka mtu mmoja asikie. Lakini Yeroboamu aliwazungushia vizi yao kwa nyuma, basi wao Yeroboamu akawazungushia waviziaji kwa nyuma. Lakini Yeroboamu hana Mungu. So utaona ya kuwa waviziaji bila agizo la Mungu, bila mpango wa Mungu, bila kuwa na Mungu haikuleta matokeo mazuri. Ndio maana waviziaji ambao Yoshua aliwaweka pale hai ilikuwa ni kwa mujibu wa Bwana ama agizo la Bwana, ndio maana ileta matokeo mazuri. Wewe hata kama ukifanya bidii namna gani kwa ajili ya kufanikiwa, pasipo kukaa katika mapenzi ya Mungu ni kazi bure. Wewe pasipo kumtanguliza Mungu katika njia zako zote ni kazi ya bure. Ndio maana nasema hivi, wewe subiri, saa imefika. Waliokuwa wanadharauliwa sasa ndio watakayekuwa watu katikati ya watu. Waliokuwa wanaonekana kama wafai ndio watakayekuwa wamefaa. Hata katika huduma, wewe subiri, andika chini wote Mungu aliyewapa kibali wakafanya mchezo na huduma, wakaigeuza kuwa mali zao na kuitumia vibaya, wakati wao umekwisha, hutawaona tena na hukumu imeshakuwa juu yao. Wanahitaji toba kweli kweli, si toba ya kwao wewe. Wao waende kwa watu wengine ambao wana Mungu ili waombe toba. Maana saa imefika sasa. Mungu hawezi kuruhusu watu wengi wapotee. Mungu hawezi kuruhusu watu wengi wapotee.
Amen. Mungu anataka watu waokolewe maana saa imeshakaribia ya Bwana Yesu kurudi. Ndio maana kama unapotosha watu, unafundisha kitu kisichokuwa cha kweli, unaongoza watu kwenda shimoni, sio mbinguni, unapita, utaondoka, utakufa. Of course umeshakufa kiroho, lakini hujafa kimwili. Geuka. Bwana ni mwaminifu. Yeye ni wa nafasi ya ngapi? Yamkini atakumbuka na kukupa nafasi ya ngapi? Hii ni kwa maaskofu, hii ni kwa manabii, hii ni kwa watumishi wa Mungu ambao kila kukicha wanapotosha watu. Kila kukicha wanabuni maneno yasiyokuwepo ndani ya Biblia, ama wanayapindisha. Biblia imenyoka. Saa imefika ambayo Bwana anapenda kuwaingia wote ambao wanataka kupeleka watu shimoni. Nasema hivi, yaandike chini. Wao wakaa mbele ya Yuda na wale waviziao nyuma yao. Na Yuda alipotazama nyuma, angalia vita vikaa mbele na nyuma. Umeona? Kama ilivyokuwa kipindi cha Yoshua. Wahai walipotazama mbele, Yoshua anawakabili na wale mashujaa 20 ngapi? Na 5. Na nyuma wale watu mashujaa wa waviziaji 1500 tayari wameshateketeza mji, moto unapaa. Moshi unapaa juu. Tayari wako katikati. Ndivyo ilivyokuwa kwa wale wale wa Yuda chini ya mfalme Abia. Lakini sikia alichokifanya Bwana. Ehe. Wakamlilia Bwana na makuhani wakapiga mapanda. Ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abia na Yuda. Wana wa Israeli wakakimbia mbele ya Yuda, naye Mungu akawaua mikononi mwao. Nani akawaua? Mungu akamua Waisraeli ama taifa la kaskazini mikononi mwa mfalme Abia na taifa la Yuda. Bwana awapige wote waliokwenda kinyume nawe mkononi mwako katika jina la Yoshua. Amen. Bwana apige Goliathi mkononi mwako na wasisimame tena na kuinuka mwaka huu kwa jina la Yoshua. Amen. Nani anayewapiga? Bwana. Mkononi mwa nani? Kinani mwa nani? Kinywani mwako. Bwana ndiye anayewapiga kinywani mwako. Bwana ndiye anayewapiga mkononi mwako. Bwana akapiga Yeroboam na jeshi lake mbele ya mfalme Abia na jeshi lake. Sikia Bina. Hebu tuende kwenye Yoshua sasa. Ukiweka watiaji ama viziaji bila kuwa na Bwana ni kazi bure. Yoshua akamka asubuhi na mapema akakutanisha watu. Kisha akatangulia kukwea kwenda hai mbele ya hao watu. Yeye na wazee wa Israeli, watu wote hao wa vita waliokuwa pamoja naye, wakaenda wakakaribia na kufikilia mbele ya mji, wakatua upande wa kaskazini wa Ai. Na hapo palikuwa na bonde kati ya yeye na Ai. Kisha akatoa watu kama 5000 akawaweka kuotea kati ya Betheli na Ai upande wa magharibi wa huo mji. Basi wakaweka hao watu jeshi zima lilokuwa upande wa kaskazini wa mji na wale waliokuwa waotea upande wa magharibi wa mji. Na Yoshua akaenda usiku huo katikati ya hilo bonde. Kisha ikawa hapo huyo mfalme wa Ai alipoona jambo hilo, ndipo alipofanya haraka akaamka asubuhi na mapema, na watu waume wa mji wakatoka nje waende kupigana na Israeli, yeye na watu wake wote kwa wakati ulioamriwa kuikabili Araba. Hakujua, lakini hakujua kwamba alikuwa kwa vizia kinyume chake kwa upande wa nyuma wa mji. Nisikilize. Umeona sasa? Yoshua akaamka asubuhi akaenda. Mfalme wa Hai alipotambua ya kuwa watu wa Israeli wanakuja kama maadui, naye akaamka asubuhi. Wacha nikusomee maeneo ambayo wale watu waliokuwa na Mungu walikuwa naamka asubuhi. Wewe je, ni mtu anayeamka asubuhi kwenda kwenye kazi zake ama wewe unachelewa kwenye usingizi? Hebu soma Mwanzo 22 mstari wa 3. Mwanzo 22. Uone ya kuwa waliokuwa na Mungu walianza kufanya mambo asubuhi na mapema. Uwe mtu anayeamka mapema, usiwe mtu anayechelewa kuamka. Mwanzo 22 mstari wa 3. Akaondoka alfajiri akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanae. Bila shaka Ibrahimu aliamka asubuhi. Soma Yoshua sura ya 3 mstari wa 1. Uone ya kuwa mambo hufanyika asubuhi, na mimi nafanya mambo asubuhi, na wewe fanya mambo muhimu asubuhi. Maana asubuhi umetoka kulala, umetoka kupumzisha mwili, mwili unakuwa na nguvu, akili inakuwa fresh. Amka asubuhi, nenda ukafanye kazi.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema na wakatoka Shitimu. Soma sura ya 7 mstari wa 16. Yoshua. Basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema akawasogeza Israeli kabila kwa kabila, kabila yule katwaliwa. Soma Zaburi 101 mstari wa 8. Tunaona habari ya kuamka asubuhi. Mtu asiamka asubuhi anachelewa kuamka, anakwenda kinyume na Mungu. Kazi yako ifanye asubuhi. Mambo yako muhimu ifanye asubuhi. Utabarikiwa sana. Acha kuamka saa 4 na kufanya kazi yako saa 4 saa 5. Fanya kazi zako asubuhi. Baamka asubuhi, anza kufanya kazi ukiwa na nguvu. Bila shaka hata Biblia yenyewe, anza ukiwa na nguvu kusoma wewe. Asubuhi hata asubuhi nitawaribu wabaya wote wa nchi. Ona, Bwana amesema ya kuwa asubuhi na asubuhi ataharibu wabaya wa nchi. Bwana aharibu wabaya wako kutoka pande zote asubuhi katika jina la Yeshua. Amen. Bwana apitishe hukumu yake juu yao asubuhi na mapema kwa jina la Yeshua. Amen. Soma Yeremia 21:12. Yeremia 12 mstari wa kwanza. Yeremia 22. 21 mstari wa 12. Yeremia 21 mstari wa 12. Ee nyumba ya Daudi, Bwana asema hivi. Hukumuni hukumu ya haki asubuhi. Maana wa hukumu hukumu ya haki asubuhi. Ina maana hata hukumu inatolewa asubuhi. Hata hukumu ya Bwana juu ya maadui inatolewa asubuhi. Ina maana kupigana kuje toka asubuhi. Nawe amka asubuhi, nenda kafanye kazi yako asubuhi. Fanya mambo yako muhimu asubuhi. Unapoamka asubuhi una nguvu. Unapoamka asubuhi una uko fresh. Ndio maana mbona kazi zote zinazoleta mafanikio kwenye maisha watu yanafanywa asubuhi. Unaona kazi yako anza kufanya asubuhi. Unapoanza asubuhi anza na Bwana. Hebu twende mbele sasa. Kisha Yoshua na watu wa Israeli wote walifanya kana kwamba wameshindwa mbele yao. Wakakimbia kwa njia ya nyika. Watu wote waliokaa ndani ya mji waliitwa wakusanyike pamoja ili kuwafuatia. Na wakamfuatia Yoshua wakasongea mbele na kuacha mji. Hakusalia mtu yote ndani ya Ai katika Betheli asiyetoka nje kuwafuatia Israeli. Wakawacha mji wasi na kuwafuatia Israeli. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, haya unyosho huo mkuki ulionao mkononi mwako, uelekeze upande wa Ai, kwa kuwa nitautia mkononi mwako. Basi Yoshua akaunyosha huo mkuki uliokuwa mkononi mwake kuelekea huo mji. Wale watu waliovizia wakainuka kwa upesi kutoka mahali pao, na wakapiga mbio mara hapo alipokuwa amekwisha unyosha mkono wake. Wakaingia ndani ya mji na kushika, na wakafanya haraka kuteketeza kwa moto huo mji. Muone sasa, mwanadamu ajui wakati ambao anawekewa mtego. Ndio maana pasipo Mungu kukujulisha ama kukujuza, huwezi kujua ni wakati gani umewekewa mtego wa mabaya. Umeona mfalme wa Hai anaona wana wa Israeli wanakuja mbele, hakujua kama kuna waviziaji. Hatimaye walipotoka ili wakutane sasa, wale wa Israeli wanageuka wanakimbia. Lakini wanakimbia wanavutwa ili watoke kwenye mji, ili wale waviziaji wafanye nini? Wapate kuiteketeza mji. Tayari waviziaji wanakwenda kuteketeza mji. Lakini huyu mfalme anatoa watu wote mpaka kwenye mji. Kwa nini? Mji wa Betheli iliyokuwa jirani na Hai. Hebu tusome maeneo matatu tuone ya kuwa kama si Bwana anayekuonyesha mitego iliyotegwa kwa ajili yako, huwezi kujua lini umetegwa mtego mbaya. Kuna wakati mwingine umetegwa mauti mbele yako. Lakini kama usipokaa vizuri na Bwana akuonyeshe, huwezi kujua ni wakati gani unakwenda kuangamia. Lakini kuanzia leo, Bwana akuonyeshe kila wakati utakapokuwa umetegewa mtego wa mabaya kwa jina la Yoshua. Amen. Hebu soma Mhubiri 9:12. Mhubiri 9:12. Ili ujue ya kuwa ni Bwana ndiye anayetufichulia mabaya yaliyotegwa kinyume nasi.
maana wanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya na mfano wa ndege anaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu unaswa katika wakati mbaya unapokukia kwa ghafla. Bila shaka mfalme wa hai akanaswa kama samaki ambaye anaona chambo akafurahia chakula. Kama yule mfalme na jeshi lake walijua kabisa hawa tutawateka nyara, tutawanyang'anya, sasa hivi wamekuja wengi kuliko wajuma wakati huo uliopita, ina maana tutatua nyara nyingi. Ndipo samaki anapoona chambo anafurahia, lakini ndani ya chambo pana ndoano. Amina mtakatifu wa Bwana. Soma Waamuzi 20:34. Waamuzi 20:34 anzia 30, 36 na 34 tu kwa ajili ya muda. Waamuzi sura 20:34. Kisha watu 10,000 waliochaguliwa katika Israeli wote wakaja juu ya Gibea, na vile vita vilikuwa vikali sana, lakini hawakujua kuwa uovu ulikuwa karibu nao. Hawakujua kama uovu ulikuwa karibu nao, maana waoteaji waliwekwa na makabila yale 11. Ina maana kabila la Benjamini walijua wamewapiga na kukimbia kama kipindi kile, lakini waoteaji walikuwa nyuma yao ambao walikuja kuteketeza ule mji. Soma sasa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:1 mpaka 3. Thesalonike 5:1 mpaka 3. Wathesalonike wa kwanza 5:1 hadi 3. Bila shaka. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majina hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana aje kama vile mwivi ajaye. Siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Siku ya kurudi kwa Bwana Yesu itakuja kama mwizi. Ndio maana sisi wa agano jipya tujiandae tu, si tu kwa ajili ya mabaya, lakini kwa ajili ya siku ya Bwana. Maana siku hiyo itakuja kama mwizi. Ina maana hakuna anayejua saa wala muda. Anayejua ni nani? Ni Mungu Baba. Hata Mungu Mwana hajui. Hata Mungu Roho Mtakatifu hajui. Jinsi bwana harusi katika ndoa za Waisraeli na bibi harusi walikuwa hawajui, lakini baba wa bwana harusi mtarajiwa ndiye aliyejua siku. Maana bwana harusi mtarajiwa alistusha ya kuwa bwana, leo tunakwenda kuoa, vaa twende. Na wale wanawali wale wenye akili na maarifa walikaa standby wakisubiria, ama ni saa 6 usiku ama ni saa 8. Ndivyo ilivyo ikiwa ni picha na kivuli cha kurudi kwa Bwana Yesu, ambayo hakuna anayejua saa wala muda, na ni siku ya hukumu ya Bwana ambayo kwa wabaya itakuja kama siku ya kunaswa kwa mfalme wa hai na kutundikwa juu ya mti, jinsi wana wa Benjamini walivyoteswa na kuangamizwa baada ya kunasa kwenye tundu bovu. Hebu twende kwa jina la Bwana. Kisha hapo hao watu wa Ai walipotazama nyuma yao, wakaona na tazama, moshi wa mji ulikuwa unapaa juu kwenda mawinguni, nao hawakuwa na nguvu za kukimbilia huku wala huku. Na wale watu waliokuwa wamekimbia kwenda nyikani wakageuka na kuwarudia hao waliokuwa wakiwafuatia. Basi hapo Yoshua na Israeli wote walipoona ya kwamba hao waliovizia wamekwisha kushika huo mji, na ya kwamba moshi na mji umepaa juu, moshi wa mji umepaa juu, ndipo akageuka tena na kuua watu wa Ai. Tena hao wengine wakatoka nje kutoka huo mji kinyume chao. Basi hivyo walikuwa wa katikati ya Israeli, wengine upande huu na wengine upande huu, nao wakawapiga hata simwache hata mmoja miongoni mwao aliyesalia wala kupona. Kisha akamshika mfalme wa Ai alihai, nao akamleta kwa Yoshua. Kisha ikawa hapo Israeli walipokuwa wamekwisha kuua wenyeji wote wa Ai katika bara, hapo katika nyika walipokuwa wakiwafuatia, nao walikuwa wamekwisha anguka wote kwa makali ya upanga, hata walipokuwa wameangamizwa wote, ndipo Israeli wakarejea Ai na kupiga huo mji kwa makali ya upanga. Wote walioanguka siku hiyo, waume kwa wake, walikuwa ni 12,000, yaani watu wote wa mji wa Ai. Kwani huyo Yoshua hakuzuia mkono wake huo ulionyoshwa huo mkuki,
hata hapo alipokuwa amewaangamiza kabisa wenyeji wote wa Ai. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Umeona ya kuwa Yoshua akaambiwa anyoshe mkuki wake juu. Unakumbuka tukio wakati Musa amewatoa wana wa Israeli Misri na watu wamevuka bahari ya Shamu. Wakavamiwa kutoka nyuma na Wamaleki. Na Mungu akamwambia Musa ya kuwa amchague Yoshua ili awachague wapiganaji na waende wapigane na Wamaleki. Musa akawekwa akiwa ameinua mkono wake juu na fimbo. Lakini Musa alipokuwa amechoka na kushusha mkono wake, Waisraeli walipigwa. Maana yake nini? Musa alipokuwa anainua mkono juu ilikuwa ni ishara ya tumaini kuwepo kwa Mungu na maombi wakati huo. Ndipo ilipokuwa kwa Yoshua. Ameinua mkuki juu kuelekea Hai. Mpaka vikapiganwa vita, wakauawa na kuangamizwa watu wa Hai na wa Betheli wote. Nini? Ina maana ushindi ya Waisraeli juu ya mji wa Hai ilitoka kwa Bwana. Ushindi wako unatoka juu kwa Bwana. Maisha yako na mafanikio yako yanatoka juu kwa Bwana. Hatima yako yanatoka juu kwa Bwana. Na kila kitu utakayopata mwaka huu inatoka juu kwa Bwana. Mwana takatifu wa Bwana ya kuwa Yoshua anamtegemea Mungu, lakini kwa kufanya agizo la Mungu. Hakurudisha mkuki wake chini, aliendelea kuinua juu ikiwa imeelekea Riko mpaka wakapigwa Hai na kutekwa mfalme wa Hai na kuletwa kwake nani? Kuletwa kwake Yoshua. Hatimaye sasa wapiganaji wale sasa wakaiendea mji wa Hai sasa. Lakini wale mashujaa tayari wamekamilisha kazi, waliopo mbele ambao walikuwa watu 25,000 na nyuma waoteaji watu 5,000 na hatimaye wapiganaji wote wakienenda sasa katika mji wa Hai na kuiangamiza kwa makali ya upanga, kasoro vitu walipoambiwa ya kuwa vitakuwa ni nyara kwao. Nisikie amina kubwa. Amen. Hebu twende. Isipokuwa wanyama wa mji na nyara za mji zaidi wakawatoa wenyewe kuwa ni mapato yao. Sasa na hilo neno la Bwana alilomwamuru Yoshua. Basi Yoshua akaupiga moto mji wa Hai na kufanya kuwa ni chungu ya magofu hata milele, kuwa ni ukiwa hata siku ya leo. Umeona? Neno kuwa ni ukiwa milele hata siku ya leo. Siku ya leo si leo ya kwetu. Siku ya leo kwa yule mwandishi aliyekuwa anaandika kitabu cha Yoshua. Yoshua wakati anaandika kitabu hicho, ina maana wakati anaandika kitabu hicho, ina maana mji wa Hai bado ilikuwa ni magofu. Lakini neno milele, maana yake si mpaka baadaye, ina maana ni kwa muda mrefu. Hebu soma kwenye Mwanzo 6:3. Uone kuwa neno milele ilikuwa ni kwa ajili ya kwa muda. Kwa muda wala si milele, ina maana maisha yote. Hapana. Soma katika Mwanzo 6:5. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Moyo wake na mwanadamu milele, maana hata sasa hivi moyo wa Bwana singeshindana na sisi. Ina maana ile hukumu iliyokuwepo juu ya dunia kwanza ingekuwa juu yetu hata leo. Ina maana ilikuwa kwa kipindi kile cha miaka 120. Ndio maana neno milele inatumika kuwakilisha kipindi kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kuwa mji wa Hai unateketezwa, kwa moto. Lakini nyara zikiachwa. Nisikilize. Agizo la Bwana kuhusu nyara ilikuwaje? Nyara zile zilitakiwa zitakaswe, maana mengine yalikuwa ni najisi. Lakini sasa nyara zilizohimili moto zilipata kupitishwa kwenye moto, kama dhahabu, kama shaba, kama chuma, kama fedha, zilipitishwa kwenye moto. Lakini nyara zisizoweza kuhimili moto kama nguo na vitu vingine wanyama, bila shaka walitakaswa kupitia maji ya farakani. Hebu soma kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu 1.
Hesabu 31 mstari wa 22 mpaka 23. Uone jinsi alivyotakaswa. Lakini kwa wakati wako utasoma Hesabu sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, utaona jinsi ilivyotengenezwa maji ya farakana. Yule mnyama mwekundu aliyeletwa nje ya mji kisha kuchomwa kwa moto na mbele ya kuhani, na majivu yake kuchukuliwa na kwenda kuchukuliwa maji ya mto aliyetembea, na kwenda kuchanganya na majivu ya yule ng'ombe mwekundu, kisha ikatengeneza maji ya farakana, ambayo maji hayo yalitumika kufanya vitu vilivyokuwa najisi kuwa ni vitakatifu. Aliyegusa hiki alitakiwa awekwe atakaswe kutumia maji ya farakana. Lakini sasa maji hayo yalitumika pia kutakaza vitu ambao havikupitishwa kwenye moto. Hawakuvichukua tu kwa mujibu wa kuchukua, lakini walizipitisha katika utakaso. Ndio maana sasa hivi kila kitu unachokipata, iwe ni zawadi, iwe ni pesa, iwe ni mshahara, iwe ni chochote, aiombee Mungu kwanza. Kuna mapato mengine yameunganika na ufalme wa giza. Kuna mabosi wengine akitaka kukupa pesa lazima ilale chooni wewe. Mwingine lazima mwingine lale makaburini wewe. Kuna bosi mwingine tena zake kabla hajakupa zinalala chooni. Mwingine akupi na mkono wa kulia, anakutupia huko, ama anakupa na mkono wa kushoto, anakutupia huko. Nasema hivi, dunia imejaa mauzauza. Ombea kila mapato, hata fedha unayoletewa na wale wale wateja wako. Wateja wengine wakikuletea fedha, si fedha, jini limekaa lina macho ndani ya nini, droo ya pesa. Ukifungulia macho ya rohoni unakimbia. 500 uliyeweka ndani ya droo inapumua. Baadaye unakwenda kuhesabu, unakuta kabisa siku hiyo umeuza hela kidogo kupitiliza. Nini imeondoka na fedha. Ndio maana mwingine unakigusa mkono wake tu bana, mwingine akikupa tu tayari amekonga za papo zote. Ndio maana omba unapofika kwenye eneo la biashara, omba unapomaliza biashara, omba kila tu, omba. Hata ukipewa nguo iombe, hata ukinunua nguo iombe. Kwa Israeli wa kuchukua nyara na mateka, hivyo hivyo walizitakaza. Vinapo hivi ni mili moto, zilipitishwa kwenye moto mkali. Lakini visivyo mili moto vilitakasika kwa maji ya farakana. Maji ya farakana usome kwenye Hesabu 19 yote. Hebu soma hiyo Hesabu 31. Lakini dhahabu na fedha na shaba na chuma na bati na risasi, kila kitu kiwezacho kuhimili moto mtakipitisha katika moto. Kinachohimili moto kitapitishwa kwenye moto, ehe. Pamoja na haya kitatakaswa kwa hayo maji ya farakano. Umeona, kingetakaswa kwa maji ya farakana isiyoweza kuhimili moto. Hiyo ina maana kama mnyama ungeweka kwenye moto angekufa. Umeona? So walitakasika kupitia maji ya farakana, ambayo uisome kwenye Hesabu sura ya 19. Lakini niseme kidogo kuhusu maji ya farakana. Mara nyingi sana watu wengi hajui maji ya farakana nini. Sehemu ambayo maji ya farakana imetumika vibaya ni sehemu ya ubatizo. Ubatizo ni neno la Kiyunani. Asili yake neno la Kiyunani ambayo ni bapto. Bapto maana yake ni kuzamisha. Kuzamisha. Kuingiza ndani ya maji. So mtu ambaye anakubatiza ndani ya bakuli, huyo wala kubatizi, huyo anakutakasa, anatumia maji ya farakana. Anakunyunyizia maji ya farakana. Huyo anakutakasa, huyo akubatizi. So Biblia imekuwa wazi kabisa kwenye ubatizo na utakaso. Utakaso unatumika maji ya farakana. Lakini ubatizo, ulibatizwa watu kwenye sehemu ya maji tele, ina maana unazamishwa. So unaposema kuwa unambatiza mtoto mdogo, huwezi kumzamisha mtoto ndani ya kikombe ama bakuli. Ndio maana usiseme nabatiza, maana neno batizo tayari umeshasema namzamisha. Utamzamishaje? Ndio maana ndio baada ya Paulo alibatiza na maji sio kwa tele,
yule bwana jela na familia yake. Njoo huko huko nako niko. Mimi nitakupa maelezo ya kutosha tu, maana kizazi hiki ni kizazi kinachotaka kwenda kunyosha palipo kuleta mabadiliko duniani kwenye ulimwengu wa injili. Nione ambaye yuko tayari kuleta mabadiliko kwenye ramani ya injili akisema haleluya. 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 Ukitaka kuwa na mapinduzi wa injili, lazima usome Biblia na ukae katika neno la Mungu la kweli, usimamie ukweli hata kama unapata sufuri. Hata kama unapata sufuri. Hata kama unapata minus, lakini simamia neno la Mungu la kweli. Ukitaka kuwa mkweli, kuna wakati mwingine ukweli una gharama yake. Amen. Gharama ya ukweli ni kubwa sana. Ndio maana watu wengi sana hawatendi ukweli. Wengi wanapenda kudanganya. Nasema hivi. Sisi ni kizazi cha mapinduzi, cha kuleta mapinduzi kwenye injili. Maana waliotutangulia wameibadilisha injili, imekuwa ni injili ya pesa. Injili ya pesa. Injili ya miujiza. Wacha nikuambie. Angaika na neno la Mungu, miujiza itakufuata wewe. Uponyaji wa neno la Mungu inadumu wewe. Nimeombea watu wengi sana ambao wamerukaruka, wamepona, lakini hawajapona huko. Najua. Nasema ninachokijua, ndio maana nimejawa na mambo aliyefichwa sirini. Nataka niwe wa kwanza kwenda mbinguni. Nataka niongoze watu twende mbinguni. Amen. Mimi sina bingu ya kupeleka, lakini nataka twende mbinguni. Amen. Usidhani kama mimi nasimama kwenye mlango wa mbingu na kuingize wewe. Mimi sina funguo za kukuingiza mbinguni. Anazo funguo Bwana Yesu. Amen. Yeye ndio mlango. Amen. Nasema hivi. Mimi sitasimama kwenye lango la mbinguni. Ukifanya mchezo kwa mchungaji, askofu nitakukuta kwenye mlango umekosea. Unaniona kwenye lango la mbinguni. Utakuta nimeshaingia wa kwanza ndani kule nimekaa huko. Nasema. Mungu anatufundisha tuishi maisha matakatifu. Mungu anatufundisha jinsi ya kutoa neno la Mungu iliyoandikwa na kuleta kwenye maisha yetu kupitia neno la Mungu iliyofanya nini? Neno la Mungu ambayo inaongelewa. Watakatifu wa Bwana. Nimekuonyesha tofauti kati ya farakana, maji ya farakana na maji tele ya ubatizo. Kuanzia leo nitakufundisha zaidi wale watakao kwenda kubatizwa, nitakufundisha zaidi, lakini anayekubatiza kwa maji madogo anakutakasa kwa maji ya farakana. Lakini sasa ameitengenezaje? Je, ametumia nini ndio tunataka kutengeneza maji ya farakana? Ndio maana nasema hivi. Watu wengi wanafundisha mambo patofu kwa sababu wamefundishwa. Chukua nafasi yako wewe uliyefundishwa, fanya utafiti hata wewe. Ingia kwenye mtandao, soma vitabu. Roho Mtakatifu athibitishe haya ambayo anasema kupitia kwangu. Kama si ya kweli, Roho Mtakatifu anakufunulia. Ndio maana hapa tuna wakati wa kuuliza maswali. Ili kama kuna sehemu ambayo haikukaa vizuri, umeipata mali, leta twende mbinguni. Agizo kuu sio mahali ambapo eti Roho Mtakatifu akishafundisha kupitia kwangu hakuna kuuliza swali. Hapana. Hapa lazima maswali yafanye nini? Yaulizwe. Hebu twende. Mfalme wa Ai akamtundika katika mti hata wakati wa jioni. Kisha hapo jua lilipokuwa limeangaza, nao wakauondoa mtoto wake katika huo mti na kutupa hapo penye maingilio ya lango la mji. Kisha akaweka pale juu yake chungu kubwa ya mawe hata hivi leo. Bila shaka hata hivi leo. Ninasema tena ya kuwa si mpaka leo hii ya kwetu, mpaka wakati kitabu kile cha Yeshua na ile sura ilipokuwa inaandikwa. Lakini kwa nini mfalme wa Hai alipelekwa kwa Yeshua kisha akatundikwa? Kutundikwa mfalme wa Hai tena kwenye geti ilikuwa ni njia kutoa tahadhari ama onyo kwa miji ambayo ilikuwa itatekwa ili waingiwe na hofu na mashaka. Lakini sasa kwa mujibu wa Torati haikutakiwa mwili ukae mpaka
usiku juu ya mti. Ilitakiwa inapofika jioni mwili huo ushushwe. Ndio maana Yesu Kristo alipokufa juu ya mti, juu ya msalaba, alitolewa kabla ya jua kuzama. Alitolewa wakati wa jioni kabla jua hajazama, kama ilivyokuwa desturi. Ina maana mtu aliyelaaniwa. Na hatimaye akapigwa yule mfalme kwa mawe, na hatimaye mawe yale yakarudikwa juu yake kutengeneza kichuguu. Kichuguu maana yake ni ukumbusho, ambayo ni kukumbusha watu mambo yaliyotokea katika eneo hilo na katika kipindi hicho. Nisikie amina. Amen. Hebu twende. Ndipo Yoshua alijenga madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israeli katika mlima Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru wana wa Israeli, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa, madhabahu ya mawe yasiyochongwa ambayo mtu akutumia juu yake chombo cha chuma, nao akatoa juu yake sadaka za kuteketezwa kwa Bwana na kuchinja sadaka za amani. Akaandika huko juu ya mawe hayo nakala ya Torati ya Musa aliyoiandika mbele ya wana wa Israeli. Na Israeli wote na wazee wao na makidao na makazi yao wakasimama upande huu wa sanduku na upande huu mbele ya makuhani Walawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana. Huyo aliyekuwa mgeni pamoja na huyo mzalia, nusu yao mbele ya mlima Gerizim na nusu yao mbele ya mlima Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru, ili wawabarikie watu wa Israeli kwanza, na baadaye alisoma maneno yote ya Torati, baraka na laana. Sasa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati, hapakuwa na hata neno moja katika hayo yaliyoamuru Musa ambalo Yoshua hakulisoma mbele ya kusanyiko lote la Israeli na mbele ya wanawake na watoto na wageni waliokaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mstari wa 30 mpaka mstari wa 34, baada ya kupigwa hai, wanapiga hai na Betheli, bila shaka wakiwa katikati ya nchi ya Kanaani. Baada ya kupiga hapo, walipopata mwanya wakaenda pale pale Shekemu. Wapi? Mahali ambapo Ibrahimu alipotoka kule Uru wa Kaldayo na kwenda kule moja kwa moja kuitwa baada ya kifo cha baba yake Harani, akaenda Kanaani, alipita katikati mpaka kafika Shekemu. Sasa wanapopata kuteka katikati ya Kanaani, Yoshua na wana wa Israeli, moja kwa moja Yoshua anabeba watu wote na kwenda katika ile agano Mungu aliyempa Musa ya kuwa watakwenda Shekemu na kujenga madhabahu, na makabila sita watakaa katika mlima Gerizim, na makabila sita watakaa katika mlima Ebal. Mlima Gerizim ilikuwa ni mlima wa baraka, mlima Ebal ilikuwa ni mlima wa laana. Na mlima Gerizim, makabila sita aliyekaa pale ni kama ifuatavyo. Makabila sita yaliyekaa katika mlima Gerizim ni Simeoni, Lawi, Yuda, Isakari, Yusufu pamoja na Benjamin. Yusufu pamoja na Benjamin. Na makabila sita yaliyekaa juu ya mlima Ebal, mlima wa laana, walikuwa ni Rubeni, Gadi, Asheri, Zabuloni, Dani pamoja na Naftali. Sasa, kwa nini kukaa katika Ebal? Kukaa katika Ebal ilikuwa ni uzao wa Yakobo, ilikuwa ni watoto wa Yakobo. Ndio maana katika habari za mlima Gerizim, Yusufu walipotajwa, ina maana Manase, kabila Manase na Ibrahim walipata kukaa katika mlima wa Gerizim. Lakini pia kabila la Lawi ambayo haikupata urithi wake katika ugao wa urithi, na wao walipata kusimama juu ya mlima Gerizim. Sasa waliosimama juu ya mlima Gerizim, makuhani waliobeba sanduku la agano wakiongozwa na Yoshua, walivyosoma baraka
unazipata laana kuanzia Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 65. Unaona jinsi ambayo baraka ni mstari 12, lakini laana ni kuanzia mstari wa 15 mpaka 65. Laana zilikuwa nyingi kuliko baraka, lakini kwenye agizo hilo kwa Musa ilikuwa ni Kumbukumbu la Torati sura ya 27 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30. Kwa wakati wako utasoma, tuliwahi kupitia, lakini utaisoma. Sasa unaona ya kuwa wanapojenga madhabahu, ina maana wanafanya agano upya na Mungu alipofanya na Ibrahimu. Hebu soma Mwanzo 12, tutaishia hapo. Mwanzo 12, soma uone ya kuwa Ibrahimu alikwenda mpaka eneo la katikati ya Kanani ambao ni Shekemu, alafu akaenda katika mlima uliokuwa upande wa Hai na Betheli, na akajenga madhabahu kwa ajili ya Bwana. So eneo ile waliaibiwa watoto wa Ibrahimu, lakini sasa wanaporudi katika nchi ile na kufanikiwa kuteka katikati ya Kanani, tayari wanasimamisha ile madhabahu na kufanya agano na Bwana, kutaja zile laana. Ilipotajwa laana, makabila yale sita yaliyosimama katika mlima Ebali walisema amina. Lakini ilipotajwa baraka katika wale walio makabila aliyekuwa juu ya mlima Gerizim, walisema amina. Alafu ikaandikwa Torati hiyo katika vipande vya mawe, kama ukumbusha kuwa sheria hizo ziliwaongoza na kupata kuwarejesha katika agano na Bwana. Lakini kumbuka ya kuwa watakatifu wa Bwana, ushindi wao hai, ushindi wa wana wa Israeli hai, ilikuwa ni kutokana na wao kukaa katika neno la Bwana, kutii sheria ya Bwana. Sema kuanzia leo, kuanzia leo nitatii agizo la Bwana, tii injili ya Bwana, nami nitapata kushinda kwa sheria za Bwana, mji wa hai na vitongoji vyake, katikati ya Kanani ya maisha yangu iliyochukuliwa na maadui zangu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu uliyetekwa, uliyetekwa na majeshi ya hai, iliyetekwa na majini, majoka na mizimu, kuanzia leo moyo wangu utakasike, moyo wangu na utoke kwenye mikono ya maadui zangu, kwa jina la Bwana, jina la Bwana, jina la Bwana. Ninateka mji wa hai, mji wa hai na mfalme wake na watu wake, naweka wafiziaji upande wa magharibi, nami kama Yoshua ninaongoza wale watu wa mashujaa 25,000 na ikabili mji wa hai, na ukabili mji wa Betheli, na ukabili katikati ya Kanani, kwa mamlaka ya jina la Yeshua ninateka kila katikati ya maisha yangu iliyotawaliwa na wabaya wangu, kwa jina la Bwana. Achia urithi wangu, achia uhai wangu, achia afya yangu, achia uzima wangu, achia maisha yangu, achia ukoo wangu, achia kazi yangu, achia uhai wangu, achia uzao wangu, achia ndoa yangu, achia familia yangu, achia ukoo wangu, achia taifa langu, achia mkoa wangu, achia eneo langu la urithi, achia urithi wangu, achia nyota yangu, achia mawazo yangu, achia akili yangu, achia mikono yangu, achia toa zangu, achia maisha yangu, achia kila kitu kinachonihusu, achia vyote vinavyonizunguka, achia biashara zangu, achia kazi yangu, achia huduma yangu, achia huduma yangu, achia karama zangu, kwa mamlaka ya jina la Bwana, acha viungo vyangu, viungo vya
achiwe kwa jina la Bwana, achiwe uchumi wangu kwa jina la Bwana, achia mapato yangu kwa jina la Bwana, achia kibali changu kwa jina la Bwana, achia vitu vyangu vyote vilivyoshikiliwa. Ni wakati wa mimi kutoa katika nyara za hai na Betheli, ni vya kwangu, maana Bwana alimpa Ibrahimu eneo la Kanani akimwahidi ya kuwa yeye na uzao wake wamepewa Kanani. Mimi na uzao wangu nimepewa taifa langu, nimepewa mkoa wangu, nimepewa wilaya yangu, nimepewa kata na tarafa yangu, nimepewa kijijini kwangu, nimepewa familia yangu, nimepewa ukoo wangu, nimepewa mataifa yote, nimepewa nguvu ya Bwana. Na katika jina la Bwana, achia toa zangu, achia toa zangu, achia toa zangu, achia vitu vyangu, achia mafanikio yangu, achia mafanikio yangu, achia sura yangu, achia kazi yangu, achia toa zangu, achia mali zangu, achia kila kilicho cha kwangu, achia vitu vyangu vyote, achia kila kilicho cha kwangu, achia kila kilicho cha kwangu. Kama wana wa Israeli walipomilikishwa Kanani ya kati, nami naanza kwa mamlaka ya jina la Bwana kumiliki Kanani ya kati. Jinsi Jumapili iliyopita nilivyomiliki Kanani ya mashariki, nateka Kanani ya kati kwa jina la Yeshua. Nacho panga makali ya upanga, makali ya upanga iende katikati ya Kanani, iende katika mji wa hai na majeshi yake na mfalme wake, ninamteka na kumtundika juu ya mti, makali ya upanga juu ya Betheli kwa jina la Bwana. Makali ya upanga, makali ya upanga juu ya mabaya yote yaliyenitesa, maana mimi ni chombo cha Bwana cha kupitisha hukumu juu ya waovu wote. Bwana umseta waovu katika siku yake, useta wafalme katika siku ya ghadhabu yake. Bwana, leo iwe siku ya ghadhabu yako, wasete wafalme wote wa magonjwa, wafalme wote wa mabaya, wafalme wote wa kichawi, wafalme wote wa kiganga, wafalme wote wa mateka, wafalme wote wa mabaya yamenipata, wafalme wote wa umaskini, wafalme wote wa kuzama poza, wafalme wote wa kufanya kazi pasipofanikiwa, wafalme wote wa kukata pasipofika mwisho, wafalme wote wanaonitesa, wafalme wote waliopanga nyama njamba kinyume nami, kwa mamlaka ya jina la Bwana nimewaotea, nimewaotea, nimewateka, na pia kiberiti na teketeza kwa moto kiberiti mji wao wa hai na uteketeza kwa jina la Bwana. Teketea ewe hai magonjwa, teketea ewe hai kuzama poza, teketea ewe hai laana, teketea ewe hai kunaonekana, teketea ewe hai balaa, teketea ewe hai kunaonekana, teketea ewe hai kuonewa, teketea ewe hai kuzama, teketea ewe hai mabaya, teketea kila hai ya maisha yangu, hai roho yangu, hai ya familia yangu, hai ya taifa langu, hai ya vitongoji vyangu, hai ya mji wangu, hai ya mtani kwangu, hai ya kazi yangu, hai ya biashara zangu, hai ya huduma na karama. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yeshua kila hai iliyekaa kwenye mifumo ya mwili wangu, iliyekaa kwenye ufahamu wangu, iliyekaa kwenye moyo wangu, iliyekaa kwenye moyo, iliyekaa kwenye moyo, iteketee ewe hai uliyejenga makazi kwenye moyo wangu, jenga makazi kwenye mioyo ya wanaukoo wangu, kwenye moyo ya wanafamilia yangu. Teketea ewe hai, teketea ewe hai uliyejenga makazi kwenye uzao wangu, uliyejenga makazi yenye mabaya ya familia yangu, ya ukoo wangu. Teketea ewe hai, hai vifungo vyote, teketea kwa jina la Yeshua, hai sura mbaya, teketea kwa jina la Yeshua.
mji wa hai, wale wabaya wanaoungwa mkono na wale majirani zao na majirani kwa mabaya, katika jina la Yeshua nateketeza Betheli kama nilivyoteketeza hai. Betheli teketee kama hai ilivyoteketea. Nami namtumbika mfalme wa hai juu ya mtu, na kwa mamlaka ya jina la Yeshua ninamshusha jioni juu ya mtu, ninamrundikia mawe juu yake kwa jina la Bwana. Nami katika jina la Bwana nakwenda Shekem najenga madhabahu kwa ajili ya ukumbusho ya Bwana na ahadi zake juu ya Ibrahimu. Naunganika katika baraka hizo kupitia Yesu Kristo. Baraka za Ibrahimu za kimwili ziende kwa Yesu na zitoke kwa Yesu, zije kwangu kiroho, nami nazitoa kiroho na zilete kimwili. Baraka za mafanikio, baraka za kumiliki, baraka za kuishi miaka mingi, baraka ya kuona hadi vilembwe, baraka ya kuona vizazi na vizazi na vizazi, baraka ya kumiliki, baraka ya kuwa mzima, baraka ya kuonekana, baraka ya kusikika, baraka ya kuwa na mapinduzi kwenye nchini kata kikutu jao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yeshua. Ninaleta mabadiliko katika damu ya Yeshua, katika damu ya Yeshua, katika damu ya Yeshua. Nateka Kanani ya katikati, Kanani ya katikati na vyote vyake kwa damu ya Yesu. Naangamiza wazee wote, mabibi wote, naangamiza wanaume na wanawake, naangamiza watoto wote, wapiganaji wote wa hai na Betheli, Kanani ya kati, na uteketeza na ifanya kuwa magofu kwa jina la Yeshua. Teketea majumba yote, majumba ya mabaya, na teketeza majengo mabaya, na teketeza miti ya mabaya, na teketeza vyombo vya mabaya, na teketeza kwa jina la Yeshua. Na teketeza, na teketeza, inawezekana hatua zangu hiyo majengo, na teketeza hatua badia kwa jina la Yeshua. Na teketeza tumbo badia kwa jina la Yeshua, tumbo la uzazi badia, tumbo la chakula badia, kifua badia, moyo badia, kichwa badia, uchumi badia, uchumi badia, mifumo ya mwili badia, roho badia kwa jina la Yeshua. Na teketeza, na teketeza, teketeza, teketeza kwa jina la Yeshua. Teketea, teketea kila mabaya, kila mabaya iliyojenga makazi kwangu, iliyojenga makazi kwa mwili na roho, iliyojenga makazi kwenye shughuli zangu, iliyojenga makazi kwa jina la Yeshua. Na teketeza kwa jina la Yeshua, na teketeza kwa jina la Yeshua, na teketeza kila uchawi, kila uchawi, kila mafundo, na teketeza. Maana imeandikwa asionekane mtu arogae kama mafundo, maana mambo hayo ni chukizo mbele ya Bwana. Asionekane mtu arogae kwa kupiga mafundo au kuchama nyika katika moto, asomae bao aende kwa kama kienyeji, maana mambo hayo yote ndio uovu ya hai na Betheli na Yeriko na Kanani. Na teketeza, na teketeza, na teketeza mizimu kwa jina la Bwana. Na teketeza matambiko yote, na teketeza mambo ya kimila, na teketeza mashetani ya ukoo, na teketeza magonjwa ya ukoo, na teketeza mabaya yote, sasa nayatakaza, takaza nyara zote zinazoimili moto, nayatakaza kwa moto, iwe ni nyota yako iliyechukuliwa, naitakaza kwa moto, iwe ni sura yako, naitakaza kwa moto, iwe ni yatima yangu, naitakaza kwa moto.
kwa moto, na itakaza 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 kwa moto. Mtoto, takaza kwa moto. Takaza kwa moto. Takaza kwa moto. Takaza kwa moto. Anaamrisha sasa majeshi yake na majirani yao babeleni
na mvuto watoke ndani yako. Wachawi wote, waganga wote, wakala wote wa shetani, tunavuta kama mji wa hai. Walivyovutwa wakavutwa wakakimbia nyuma kwa wana wa Israeli, na hatimaye Yoshua akacho. Nami na imamu kuki na uelekeza kwenye moyo wako kwa jina la Yoshua. Na imamu kuki naelekeza kwenye moyo wako kwa jina la Yoshua. Na imamu kuki naelekeza kwenye roho yako kwa jina la Yoshua. Na imamu kuki naelekeza kwenye maisha yako, naelekeza kwenye tumbo la uzazi na chakula, naelekeza kwenye tumbo la uzazi na chakula, naelekeza kwenye tumbo la uzazi na chakula, naelekeza kwenye mawazo yako, naelekeza kwenye uhai wako, naelekeza kwenye maisha yako, naelekeza kwenye mikono yako, naelekeza kwenye hatua zako, naelekeza kwenye ukoo wako, naelekeza kwenye kijiji chako, naelekeza kwenye ndugu zako, naelekeza kule ulikoolewa, naelekeza pale ulipopanga, naelekeza kwa mama mwenye nyumba, naelekeza kwa baba mwenye nyumba, naelekeza kwa wale wale waliokwenda kinyume naye, naelekeza mkuki pale kwa wabaya wako wote, naelekeza mkusuki ielekee hai, hai ya maisha yako, naielekeza hai na Betheli, naielekeza hai na Betheli kwa mamlaka ya jina la Yeshua. Naamrisha sasa, enyi wavisiaji, enyi wavijaji, enyi waoteaji, enyi waoteaji, anzeni kutia moto, anzeni kuteketeza mji wa hai kwa jina la Yeshua. Teketeza mji wa hai, mji wa hai, mji wa Betheli iteketezwe na wale waviziaji, iteketezwe na vijaji, iteketezwe na vijaji, iteketezwe na vijaji, iteketezwe na vijaji, iteketezwe na vijaji. Ninaagiza iteketezwe, majini wateketezwe, majoka wateketezwe, vifungo na nyoka viteketezwe, vifungo vya presha, vifungo vya presha, vifungo vya presha, vifungo vya mabaya katika familia, na amrisha viteketezwe. Waoteaji teketeza, waoteaji teketeza, teketeza mabaya yote. Enyi waoteaji teketeza mji wa hai na mji wa Betheli kwa jina la Yoshua, teketeza kwa jina la Yoshua vifungo vyote, laana zote zilizokaa kwenye jina, zilizokaa kwenye uhai, zilizokaa kwenye afya, katika jina la Yoshua yateketezwe, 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 yateketezwe. Kama mtu hayo yanateketezwa, mabaya yote, ugonjwa wa presha, ugonjwa wa moyo, teketea kwa jina la Yoshua, teketea, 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 teketea. Ee mauti teketea, maagano yote teketea, balaa zote teketea, nuksa teketea kwa jina la Yeshua. Na teketeza, na teketeza, na teketeza mabaya yote, na teketeza mabaya yote kwa niaba ya wale wa kiziachi. Nina agiza mauti, na agiza roho ya uchawi inetesa maisha yako, roho ya uganga inetesa maisha yako. Nina agiza iteketee kila kifungo kilichoshika tu na kibali chako, kiteketee, teketea kwa jina la Yeshua, teketea, teketea kwa jina la Yeshua, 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 teketea, teketea, teketea. Nami kwa mamlaka ya makali ya upanga ninaamrisha sasa majeshi ya majoka na majini na mizimu wote na roho zote chafu zilizovaa maumbo tofauti tofauti na kupindisha mwili wako, ninaamrisha sasa uangamizaji ya wapiganaji wote wa hai na Betheli. Angamia, angamia kwa jina la Yeshua, angamia kwa nguvu ya nguvu ya mkuki iliyoinuliwa na kuelekea hai, na ielekeza mkuki hai wapiganaji wote waliyekushinda, waliyekaa kwenye mwili, waliyekaa kwenye maisha, waliyekaa kwenye hatua, watoke, watoke na kuangamia kwa jina la Yeshua, waangamie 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 kwa jina la Yeshua. Ninaamrisha wapiganaji wote, roho zote chafu, vifungo vyote, vifuniko vyote, na waangamiza kwa jina la Yeshua, na kwa mamlaka ya jina la Bwana namtundika mfalme ama kiongozi anaongoza mabaya katika maisha yako, ameongoza mabaya, ninamninginiza juu ya mti. Na baba wa rehema, jioni
namshusha na kumnyesha mawe rundo, na wazika wote babaya, mabaya kwenye maisha yako, mabaya magonjwa, mabaya kwenye tumbo, nazika kwa rundo la mawe. Na sasa nimeyatakaza sasa nyara, nyara ni vitu vyako, natakaza ufahamu wako kwa moto wa Bwana, natakaza ufahamu wako, natakaza macho, akaza muonekano, natakaza tumbo la uzazi iliyekaa muda mrefu pasipo kuzaa matunda, natakaza tumbo la uzazi, natakaza tumbo la chakula, natakaza moyo, natakaza moyo, natakaza tumbo, natakaza tumbo, natakaza mawazo, natakaza akili, natakaza nyota. Nyara zilitakaswa kabla ya wana wa Israeli kufurahia, kabla ya kufurahia nyota, hatua na hatima. Mapato yako ninatakasa, ninatakasa kwa moto na maji ya farakana, takasika macho, takasika kinywa na usemi, takasika mikono, takasika hatua zako, takasika nafasi yako ya uongozi, takasika biashara, takasika huduma na karama, takasika kwa damu ya Yeshua, takasika, takasika. Natakasa vyote kwako, natakasa vyote kwako, natakasa vyote kwako, natakasa vyote kwako, na vitakasa vyote kwako, na vitakasa, na vitakasa, na vitakasa kwa moto na maji farakana, na vitakasa nyara zote, natakasa pesa zako, natakasa tuwa zako, natakasa kibali chako, natakasa uzima wako, natakasa kila tuwa, natakasa muonekano, natakasa majina yako, natakasa tuwa zako, natakasa nafasi yako, natakasa njia zako zote, na zitakasa kwa moto na maji ya farakani. Takasika, takasika, takasika mifumo yote mwili wako, na itakasa kwa moto na maji ya farakani, na itakasa. Na Baba, natukuze jina lako kwa ajili ya kutefa Baba wa rehema, katika kana Baba na wapeleka Shekem sasa, na jenga madhabahu, madhabahu Baba wa rehema ambayo alijenga Ibrahimu katika eneo la Shekem. Nami Baba natangaza Baba wa rehema, laana zote kama ilivyotangazwa na makabila sita kusema amina, natangaza Baba wa rehema laana kwenye baba anayekwenda kinyume nao, natangaza laana wanayempiga vita, natangaza laana juu ya mabaya kinyume naye, natangaza laana juu ya wabaya wake, natangaza laana juu ya waliomshinda, natangaza laana juu ya aliyekwenda kinyume naye. Nami sasa natangaza baraka, baraka kwenye afya, baraka kwenye uzima, baraka kwenye hatua, baraka kazini, baraka kwenye ndoa, baraka kwenye taifa, baraka kazini, baraka kwenye huduma, baraka kwenye biashara. Na Baba, nikisema amina kwa niaba makabila sita, na Baba, iwe mwanzo mpya katika maisha mtu huyu. Na tukiendelea Baba, na kuteka Baba upande wa kusini Baba, kuanzia kesho, na jina lako litukuzwe Bwana, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, na kutupa ushindi, na kinadhihirisha ushindi katika ulimwengu wa kawaida, na katika jina la Yeshua. Na mtu mmoja ainuke juu pia kila sema haleluya, haleluya, sema haleluya, haleluya, sema haleluya, haleluya, sema imekuwa, imekuwa, sema hai imeanguka, hai imeanguka, na Betheli imeanguka, Betheli imeanguka, laana imekuwa juu yao, laana imekuwa juu yao, baraka imekuwa juu yangu, baraka imekuwa juu yao, wafalme wao wametundikwa, wafalme wao wametundikwa, hata kuwepo mfalme tena, tena, ya kuongoza mabaya kinyume nami, mabaya kinyume na taifa langu, mabaya kinyume na viongozi wangu, mabaya kinyume na taifa letu, na ile mwanzo mpya kwangu. Tunaendelea na utekaji Bwana, na Baba, nyara tulizoteka Bwana zimetakaswa kwa moto na maji ya farakana, nilitumia vizuri, na Bwana vile wapo kwa ajili yako, asipo mtu akushika Baba wa rehema vya kwangu nilipowekwa wakfu Baba, nyota yangu, hatua zangu, kibali changu, uzima wangu, uongozi wangu, karama zangu, na 2020 yangu, na katika jina la Yeshua, na Mungu anasema haleluya, haleluya. Makofi kwa ajili ya Bwana. Naomba kae mbele za Bwana, naomba kae mbele za Bwana, tutafikia mwisho, lakini ilikuwa safari ndefu sana, bila shaka